Bwana tunakutazama. Wewe Bwana tunakuinulia mikono. Wewe Bwana tunashuka kwako. We worship you Lord. We give you glory. We give you all the honor. You are the mighty God, unchangeable changer, uncreated creator, the God of supernatural and God of the miracles. We surrender to you. Watu hao unaona wamekuja hapa Jehova, wanakutegemea wewe. Na kama Bwana hautatenda jambo siku ya leo, basi wataondoka wakisema uliwasahau. Familia yako ni kwamba siku ya leo Bwana, inuka kwenye kiti chako cha rehema. Nyosha mkono wako mahali hapa. Chilia sauti yako, hautakosa mtu aliye tayari kutetewa na kutendewa muujiza. Nalibariki jina lako, tusamehe dhambi na makosa, ututakase, tupate kibali, ibada ikubalike, tupatie upenyo katika anga ya rohoni. Tupe access ya kile ambacho tumekuja kutafuta hapa. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wafungwa, wengine wanaonewa, wengine hata wajui kile kinawasumbua. Lakini wewe ni Mungu wa miili yote. I pray that you are going to do what no man can do, and you are going to take all the glory. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Uko hapa kutenda makuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumekwisha amini. Amen and amen and amen. Amen. Let's appreciate Jesus kwa makofi na shout. Hallelujah. I mean somebody can do better than you have done already. Hallelujah. Somebody say my father, my father. My father, my father. Hear my cry. Hear my cry. Do something in my life. Do something in my life. Baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu. Sikia maombi yangu. Sikia maombi yangu. Tenda muujiza kwa maisha yangu. Tenda muujiza kwa maisha. Baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu wangu. Unapotembelea wengine. Unapotembelea wengine. Hata mimi unitembelee. Hata mimi unitembelee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu. Nimefungua moyo wangu. Nimefungua moyo wangu. Onja ya moyo wangu. Hoja ya moyo wangu. Hoja ya moyo wangu. Nimeileta mbele ya madhabahu. Nimeileta mbele ya madhabahu. Bwana Yesu usiniwache. Bwana Yesu usiniwache. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Tafadhali pata kiti chako na Mungu akubariki sana. God bless you so much, our viewers from across the nations of the world. Thank you so much for tuning in today. We don't take you for granted. We thank God because of you, and you are there to be blessed no matter what, in the name of Jesus. Somebody say, this is my day. This is my day. Hey, that declaration is too long. This is my day. And the devil can do nothing. And devil can do nothing. Sema leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Na shetani hawezi akafanya chochote. Na shetani hawezi akafanya chochote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So I want to talk about breaking Eden covenants. Yeah, unaweza ukatoa sadaka yako ya madhabahu samani. Thank you so much. Kuna watu wanakuanga na revelation tu. Tunguze madhabahu, tunguze madhabahu. Hapo nyumbani, hapa kanisani. Kama unanipata, ni masaa ya kunguza madhabahu. Ujumbe wowote ambao utapata kwa madhabahu na uja connect na sadaka, uwezi ukapokea hiyo roho, maana neno la Mungu ni roho. Amen. Amen. Na roho haiwezi kaenda pasipo na ibada imefanywa. Ibada ni nini? Ni wakati watu wanafungua roho zao na wanazipeleka kwa madhabahu kupitia kitendo cha imani. Hapo ndio Mungu anaweza akaingia. Kwa nothing will come from heaven if there is nothing loose living on earth. Amen. Kile kilifanya Yesu Kristo ashuke kutoka mbinguni akuje kutuokoa ni kwa sababu kuna kilio kilisikika kutoka duniani kikamwendea Mungu. Amen. Naye Mungu akatuma msaada kutoka mbinguni ukaja duniani. Amen. Kwa hivyo shika sadaka yako ya madhabahu, wekelea pale unaponguza hiyo madhabahu, naye Mungu anguze maisha yako katika jina la Yesu Kristo. God bless you Alfred Mwasha, sababu ya sadaka yako ya madhabahu. Neema hii ikunene wema katika jina la Yesu. God bless you and John Morata, sababu ya sadaka yako. Neema hii ikunene mema. Every Eden covenant in your life is about to be exposed and destroyed in the name of Jesus Christ. Amen. Kivyo jitetea, jifundishe kujitetea kwa madhabahu. Nilikuwa nasikiza mtu mmoja, nilimpata kwa YouTube. Nilitumiwa link na mtumishi wa Mungu akaniambia, "Hebu angalia huyu mtu ni mganga, lakini kuna kitu unaweza ukasoma kwake." Maana Yesu alifika mahali akasema, "Wana wa giza
ni kama wako na hekima kuliko wale wako kwa nuru. Kwa hivyo nikasikiza huyo mganga akielezea vile anafanyanga kazi. Na akasema kabla aanze kukutibu kuna sadaka lazima kwanza utoe. Na wakamba wanaitanga yao. Amen. Amen. Kwa hivyo watu wakienda kwa Mungu na hawajui njia za Mungu wanaweza kosa kumuona Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Mganga akasema kabla nianze kutibu hiyo mtu kuna ile salamu tunasalimiananga na kunisalimia ni kutoa sadaka kwa madhabahu yangu. Ndio na mimi ni access madhabahu yake ama vitu anga yake. Amen. Anytime utaenda kanisani hata kama si hapa na pasta hajakupatia nafasi ya kutoa sadaka ya madhabahu kabla hajaanza kuhubiri, wewe songea kwa madhabahu wekelea sadaka enda uketi. Amen. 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 Because hii level ama hii life tunakaa saa hii kile kitakusaidia ni ufunuo ile uko nayo. Ni ile kitu unajua mwenzako hajui. Amen. Amen. What makes us powerful in this church is what we know and we practice and others don't know and they don't practice. Amen. Amen. Mapasta wote ni wameitwa na Mungu. Actually wote wako anointed, very much anointed. Lakini the difference between their manifestation, vile wanabeba Mungu, ni vile wanajuana na Mungu na vile wanajua njia za Mungu. Na kuombea katika jina la Yesu. Amen. Ukue na ufunuo wa madhabahu kila mahali utaenda. Amen. God bless you Irene Maundo kwa sababu ya sadaka yako. Amen. Mafuta hii ikutembelee powerful siku ya leo. Amen. God bless you Mary Mutuku kwa sababu ya sadaka yako. May the anointing of this altar come upon your life in Jesus' mighty name. Amen. So kujua njia za Mungu na kutembea na Mungu. The Bible says Enoch walked with God until he was no more. Yaani huyu jamaa alitembea na Mungu mpaka akaperish. I desire that kind of grace. Amen. Mimi nataka kutembea na Mungu mpaka nipotee. Amen. Nikanyange hivi niingie mbinguni. Amen. Nani anatafuta Mungu aina hiyo? Mkono juu, mkono juu. Amen. Sema baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu. Nifundishe kuelewa madhabahu. Nifundishe kuelewa madhabahu. Na tabia za madhabahu. Na tabia za madhabahu. Na kanuni za madhabahu. Na kanuni za madhabahu. Amen. Amen. Mimi mwenyewe kama mtumishi wa Mungu before nisimame hapa nianze kukuhubiria, siwezi simama hivi hivi. No, niliamka usiku nikaomba Mungu, nikamuuliza nitasema nini, akaniambia, nikakutolea sadaka, nikaambia Mungu wale watu watakuja hata kama hawajajipanga nitumie mimi niwe mlango huyu mtu asiondoke bila msaada. Amen. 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 Na bado nikifika hapa na kuonyesha tena hiyo sasa ni sadaka kama ya tatu tangu niamke. So usifikirie ati kuhubiri ni kuhubiri, usifikirie kuombea watu ni kuombea watu. Watu wanaombewa kila mahali lakini hawana kitu wanaweza wakasema after kuombewa hii ndio ushuhuda. Maana wale wanawaombea hawajui kuteremsha roho ya hizo vitu. Na kushukuru sana kwa sababu umefika hii madhabahu. Hiyo neema utaondoka nayo in Jesus name. Amen. Angalia mtu mwambie kuwa mama wa madhabahu. Kuwa mama wa madhabahu. Kuwa mzee wa madhabahu. Kuwa mzee wa madhabahu. Na utaona Mungu kwa maisha yako. Na utaona Mungu kwa maisha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So leo nataka tudii na vitu zinaitangwa covenants. And we are dealing with Eden covenants. Maagano fiche. Amen. Amen. Every living being, kila mtu ako hai, you are surviving and you are living because of a certain covenant. Unaishi kwa sababu ya agano fulani. Either a family covenant, a village covenant, and my personal covenant. Nguvu ya hii madhabahu ni ile maagano tuliingia nayo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So we have like three levels of covenants. And everybody is fighting either these real or kinds of covenants. Number one inaitangwa inherited covenant. Inherited covenant ni agano ya mahali umezaliwa. Kama kwenu kuna agano iliwekwa na wazee, na hapo ndio leo nataka nipige vizuri. We have some things that we are fighting and we cannot overcome them unless we know their beginning ama their roots. So we have inherited covenants. Kuna watu wako hapa ile shida wanapitia is not because they have covenant with the devil but because of their ancestors. Amen. Amen. Sababu ya kule walizaliwa kulikuwa na maagano na unajua mzazi wako hawezi akakwambia. Amen. Amen. Utawahi sikia mama yako akikwambia alikupeleka kwa mganga? Hawezi. Na ile siku alikupeleka kwa mganga hata kama ujui kuna agano uliingia na shetani. Hautasikia baba yako akikwambia tulileta mganga hapa. They will never. Watakwambia tuliokoka.
lakini hawakuleta mhubiri hapo akapinga hiyo kitendo kilifanywa na mganga. Uh-huh. Hata muokoke mpitane kama makasi bado kuna tatizo. Mm-hmm. Maana kile kinafanyanga shetani aingililie maisha ya watu ni mlango. Mm-hmm. Shetani atavutangi kitu anafutanga kama mlango kadogo tu aingie. Uh-huh. Ndio unaona anakuwekeanga hasira. Umeokoka lakini anawacha hasira. Ndio atumiange hiyo kukutoa kwa uwepo wa Mungu. Mm-hmm. Kwa hivyo we have inherited covenants. Uh-huh. Kuna zingine zinaitangwa unconscious covenants. Mm-hmm. Unconscious covenants ni gani? Hizi ni zile ambazo uliingia na ujui. Mm-hmm. Na you are even servicing them unconsciously. For example, kuna familia ambazo wanasema hapa kwetu mtoto akizaliwa lazima tukusanyike na tuchinje mbuzi na ni lazima so and so akuweko ndio ashike mtoto kwa sababu ni kanuni ya hapa kwetu. Mm-hmm. Unaona kuna maangano au watu wanafanya bila ya kujua. Aha. Maana anasema hapa kwetu nilikuta mtu akiolewa lazima kufanywa hii na hii na hii. Mm-hmm. Twende ya pili, wakati wakamba wanaenda kupeleka ndeo, unasikianga huku kwetu kukuitu kudhea na wanambuinya kuna pianangwa mbuzi ine, na ulipata ikifanyika na hakuna siku ulikaa ukajiuliza kwa nini zinakuanga ine na si tano. Mm-hmm. Because it is unconscious covenant. Uh-huh. We are trying to initiate to our generation. Mm-hmm. Someone lift up your hand and declare, my father, my God, my father, my God, every inherited covenant, every inherited covenant, kila agano ya kurithi, kila agano ya kurithi kutoka kwa wazee wa kwetu, kutoka kwa wazee wa kwetu, leo inaniwaachilia, leo inaniwaachilia, sema fire, fire, sema kila agano fiche, kila agano fiche katika ukoo wa kwetu, katika ukoo wa kwetu, ilipuke na moto, ilipuke na moto, sema fire, fire, sema fire, fire, sema fire, fire, in the name of Jesus. Na kuna maangano mengine yanaitangwa ama covenants by decision. Mm-hmm. Sasa hii nayo ni mtu alijipeleka akajiingiza kwa agano, na hiyo agano si ya Mungu. We are living under control ama dictation of two covenants. Mm-hmm. Covenants of God and covenants of the devil. Mm-hmm. Ndio unaona kuna watu wameamua kabisa mimi nitamtumikia shetani, na wameamua. Aha. Na huwa wanakuambia, jana nilitumiwa message kwa hii page yetu ya kanisa, na mtu nilipokuwa naongea tukafika mahali tukapitana, na akaniambia mimi ni devil worshipper na leo nitakukujia kwa ndoto. Nikamwambia ungekuja jana. Mm-hmm. Na aniambia mimi ni devil worshipper na nitakupeleka na nitakuja kanisa yako. Nikamwambia, hata nikamtumia namba ya simu, nikamwambia ukipotea njia piga hiyo simu nikuelekeze ukuje. Aha. Unaona yeye afichi, anakuambia mimi ni devil worshipper. Aha. Na niko tayari kupambana na. Nikamwambia harakisha. Mm-hmm. Ati alikuwa ananiambia anakuja tupimane nguvu. Mm-hmm. Nikajua akifika hapa hata nitampatia Naomi. Aha. Na mimi ninyunywe Coca-Cola niendelee kukunywa nione vile. Amen. Naomi atampiga yeye fire ajirola hapa kama mpira ya football. Amen. Sema fire. Fire. So they are covenants by decision. Ndi unaulizanga, kwa nini wachawi hawaokokangi? They cannot get born again. They are in covenant. They are serving their kingdom. Mm-hmm. Na ndi unaona muganga na mchawi kazi yao wanafanyanga usiku. Mm-hmm. Maana wao ni wa ufalme wa giza. Aha. Lakini angalia wa Kristo wale wanarogwa na wachawi na waganga, mchana yenyewe hawezi enda kanisani. Mm-hmm. Usiku wanalala wanangorota. Aha. Hawezi amuka maombi, sema sio mimi. Sio mimi. Inua mkono sema kila agano ya shetani. Kila agano ya shetani. Nilioingia kwa kujua. Nilioingia hapa kujua. Leo lazima iniwaachilie. Leo lazima iniwaachilie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Covenant by decision huwa inafanyika hivi. Na let me tell you, watu wengi wako hapa, matatizo ile mnapitia ni angano muliingia na mashetani mkiwa mnajua. Mm-hmm. Na mna gani? Uliambiwa uende ukaombewe, na ukaenda kwa mtu anaombeanga watu kwa ploti. Aha. Na ukifika akakwambia toa viatu, na ukatoa, na akakwambia ingia na mna hii, na kwa sababu ameshika Biblia wewe ukaona ni mtumishi wa Mungu. Mm-hmm. Na sasa tena ukamruhusu kabisa akakuwekelea mkono. Aha. Na umjui. Na zaidi ya yote ukamtolea sadaka akakwambia hii hapo inataka 7,000 na ukatoa. That is an evil covenant by decision. Aha. Wewe mwenyewe ndiye ulijiamulia ukapeleka 7,000 ukampatia. Lakini unapokuja kwa Mungu unapata ya kwamba hauamini ya kwamba kuna Mungu, lakini kuna mahali ulienda na ukatambika. Hata huyu mtumishi wa Mungu akakuwekelea mkono na hujafanya kitu kupinga hiyo, haitatendeka. Mm-hmm. Amen.
Amen. So there are those who decided. Hata wengine wanaingianga magari hapa, wanasafiri wanaenda na huko. Wanaenda huko wanadanganywa. Juzi nilikuwa kwa one of my blood sisters. So nilikuwa pale akaniambia, there is a time alinipigia simu akaniambia, "Man of God, please come and pray for this family wako na hii na hii na hii." Nikamwambia siwezi kuja. Labda wao wakuje. Sijaiona daktari anaenda kwa wagonjwa. Wagonjwa ndio wanaendanga kwa daktari. Tukaongea story mingi akaniambia, "Sasa utafanya nini?" Nikamwambia, "Kama basi nitakuja, watume pesa ya mafuta ya gari, nikuje na watoe sadaka." Akaniuliza ngapi, nikapitanisha mdomo nikasema 7,000. Akasema ni nyingi. Ningesema 70. Nifanya kupitanisha. And you know, sasa nichangaza kwa sababu my wife can testify. Can attest what I'm talking about. Akaniambia ulipokosa kukuja, kulikuja watu wengine kutoka Nairobi, wakabeba ng'ombe zote hiyo boma, na wakaongezewa maelfu ya pesa, na hiyo shida haikuisha. That is an evil covenant by decision. Na unajua shetani mahali anajua utasaidika, atakuonyesha hakuna msaada. Na atakuweka madharau nyingi sana. Mungu ni wa ajabu sana. Wale watu wako na msaada wako hawakaangi kukusaidia. Sijui kama hapo umenielewa. Yes. Angwala meno wateja wako. Ngai satani akwiki ya confusion uko na mayo wateja. No kadhiu uko kadhiu. Anwala madhina aerieno. Na inge muna na mumu abama kadhima zaku Mombasa wherever. Lakini msaada wao haiko huko. Iko hapa tu anadharau. Mana shetani akona kazi yake amewafunga macho. Na wakienda huko, number one, hiyo fare wanalipa kutoka hapa kwenda huko inahesabiwa kama sadaka wametoa kwa hiyo madhabahu wameenda. Ya kwenda na kurudi. So at the end of the day, huyo mtu kuvunja hiyo covenant aliingia na hiyo madhabahu inakuanga ni ngumu sana. So many of you here, you are battling evil covenants by decision. What is a covenant? It is an agreement between two parties. A higher party and a lesser party. Mahali popote kuna agano, kuna yule anafaidika na kuna yule anafaidi mwingine. So wakati utasikia nikikwambia tuingie kwa agano na wewe, ni kumaanisha kuna kitu sina nataka kupateki kutoka kwako. Na wewe kuna kitu hauna unasaidi kuchukua kwangu. So covenant is coming together to unite our strength so that we may achieve something that we could not achieve. Amen. Amen. Ni kuingia kwa agano na mtu akusaidie kufikia kitu haungefikia. For example, wakati unaona tunafunganisha watu kwa ndoa harusi, unasikia wakiambiwa tupatieni dhihirisho ama covenant inaitangwa ring. Wanaleta ring. Wanapoleta kuna maneno huwa anasema, "I take you to be my lawfully wedded whatever blah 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 blah, and I promise I will never blah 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 blah. Nitakusaidia kuzuri kwa ubaya, kifo, mauti, whatever, kucheka, kipsi, kuku hapo mbele." Unaona ameamua, amesema ya kwamba nitajitolea kusimama na wewe. Kwa hivyo amekuja kumsaidia wakati yako weak. So that is what we call an agreement, ama a covenant, makubaliano. So kuna watu mko hapa mlikubaliana na watu not knowing that you have entered into a wrong covenant by your own decision. But I'm here to preach to somebody today. Amen. That any evil covenant bringing troubles in your life, it shall be broken today in the name of Jesus. Amen. Iwe ni ya kujiamulia. Iwe ni ya kuachiwa. Iwe hata uelewe kiliendaje. Sema kila agano ya kishetani, kila agano ya kishetani inaoniletea magonjwa, inaoniletea madeni, inaoniletea kuhangaika, wewe agano ya kishetani, funjika, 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 niwachilie, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pay us some coffee, Masuri. Hallelujah. If you are suffering in finances, if you are suffering in what? Finance. Kama uko na shida ya pesa, jiangalie vizuri, utakuja upate ya kwamba kuna angano mbaya ulifanya ya pesa na mtu ambaye anakukula. Jana ilikuwa nimeambia watu mahali kwa social media platform, many of the problems you are facing now, it is because of the people you are open to them. Kuna watu mwafungulia mioyo ukifikiria ni watu wazuri, kumbe wao ndi wanakufanyanga usumbuke. Amen. Amen. Anytime unapata tatizo unakimbianga kwao, maana uliwaambia unajua, "You are more than a sister to me, you know, you are more than a brother to me."
Na kwa sababu ya hiyo, they took advantage. Ndiyo unaona, kile kitu unapitia akina mwisho. Umeombewa, umeombewa, lakini haisikii. Kwa sababu gani? Kuna watu uliunganika na wao, na wao ndio wanajua chanzo cha matatizo yako. Aha. Na wao ndio wanabeba kikapu cha matatizo yako. Mm-hmm. Lakini today ninaomba spiritual separation. Amen. Mtu yote mmeunganika. Aha. Na ndiye anakufanya uendelee kutaabika. Aha. Mtenganishwe na upako wa Roho Mtakatifu. Amen. Mtu akisema fire akamate neema. Fire. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu tangu aoe ama aolewe ndio matatizo ilianza. Wakati alikuwa hana ndoa, mambo yalikuwa mazuri. Aha. Mimi nakwambia vitu nimeona na macho. Aha. Amen. Amen. Pasa tangu nioe huyu mwanamke, sipatangi kazi. Aha. Nikimuona ilikuwa na kazi nzuri sana. Aha. Nilikuwa ninaendelea. Aha. Lakini because of the covenant ambao niliingiana nayo, kumbe ni covenant ya kumeza baraka zangu. Aha. Huyu mwanamke tangu ingia hapa kwangu, pesa zangu zote ni hospitali. Aha. Ni kulipa madeni. Mm-hmm. Ni kuhangaika. Aha. Naye kuna mwanamke alikuwa na biashara yake. Aha. Alipo approachiwa na huyu mwanaume, akamwoa, akamwambia hata ukifunga biashara nitakutunza. Mm-hmm. Tangu afunge biashara anaonanga pesa huku kwa news. Mhm. Maana aliingia na the wrong person. Aha. Every wrong association. Aha. Bringing troubles in your life. Aha. I break it by fire. Fire. Every hidden covenant. Fire. Inaokusumbua. Fire. I break it in the name of Jesus. Fire. By the precious blood of Jesus. Fire. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Kila agano inakusumbua. Fire. Inavunjika leo. Fire. Hapo online semeni fire. Fire. Facebook semeni fire. Fire. Watu wa YouTube waseme fire. Fire. Hapa kanisani waseme fire. Ya ya ya. Fire. Hallelujah. Amen. Kuna mtoto niliombea. Na si mmoja, nimeombea watoto wengi sana. Mm-hmm. Anasema mimi nikifika wakati wa exam, aha, ndio magonjo inaanza kureact. Aha. Mana there is a covenant that ambao huwa inakuwa active wakati uko karibu kuingia kwa baraka. Aha. Amen. Amen. Today God is about to do something in your life. Amen. What is a covenant once again? A covenant is a contract under a deal. Ni contract. Ni kandarasi. Huwa inaingiwa kupitia makubaliano fulani. Contract under a deal. Agano ni kandarasi. Vile unaweza chukua nyumba na uite fundi umwambie, nataka kupatia kandarasi ya kunijengea hii nyumba, nipatie quotation ya material. Anakupatia, anakupatia, na mnakubaliana hivi. Unamwambia sasa, nataka tukubaliane vizuri, hii nyumba yangu nataka ni mabati ngapi? Anakuambia 100. Na anakuambia ile itabaki ni yangu, kata kwa mshahara. Amen. Amen. Mbao ni ngapi? Anakuambia fiti fulani. Misumari, changalawe, simiti, hizo zote. Mkimaliza kujenga na kuletea balance ya kwambi hiyo ilibaki, unamwambianga no. Tulikubaliana hivi. Ninakupatia kazi, material ni na lazima ikwishe, lazima imalize nyumba. Kama itakwishia kwa njia, nitakata ile pesa yako ninunue material nayo malizie. Na ukimjenga na material ibaki, basi utabeba matirio uende nayo na nikate kwa ile pesa yako. Mm-hmm. Inaitangwa contract under a deal. Aha. Kwa hivyo maagano ni makubaliano ambao watu wanakubaliana kupitia terms and conditions. Mm-hmm. Hakuna agano isiyo na masharti na sheria. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Number 2, ama number 3, a covenant is an exchange of promises. Agano ni mahali watu wanakuwa na exchange of promises, ama wanabadilisha makubaliano. Nifanyie hivi na mimi nitakufanyia vile. Ukinifanyia hivi, wale tumetoka kwa inherited covenants. Ujue ya kwamba kuna kitu hao waliweta hiyo covenant kwenu, walikubaliana either na huyo mganga ama huyo mchawi. Akamwambia hapa kwangu nataka uniwekee mbingo. Hii mbingo itunzange vitu vyangu. Na mimi hapa kwetu kusinuke mtu mwingine tajiri kama mimi. Ndio unaona familia, yule mtu alikuwa na mali, alipokufa mali iliishia hapo, maana wewe hukuhusishwa kwa hiyo makubaliano. Mm-hmm. Amen. Amen. Ukitaka kujua familia iko na misingi mibaya,
ni wakati mzazi amekufa na alikuwa na mali, na hiyo mali inapotea kabisa. Wanauza maploti, wanauza magari, ni kuambiwa ya kwamba there was an evil covenant in this family. Na mwenye hako saa hii hawezi akakalisha makubaliano ya hii agano. Ni unaona mali imepotea na mwenyewe. Kwani hamjawahi ona hizo vitu? Yes. Akiondoka magari inakwama. Akiondoka maploti ina na iingii watu, watu wanatoroka na wanasema siwezi nunua hiyo. Hiyo ploti hai labda iuzwe na iuziwe pasta ama mganga. Maana wanajua makubaliano yale yaliyokuwa pale si mazuri. Aha. Kama umetoka familia ya aina hiyo, aha, hautapitia hiyo katika jina la Yesu. Amen. Yesu Kristo atakukomboa leo. Amen. Lucy, ninakuombea kwa jina la Yesu. Aha. Kwa sababu ya sadaka yako kwa hii madhabahu. Every hidden covenant, aha, molesting your family, aha, I break it in the name of Jesus. Amen. I break it in the name of Jesus. Amen. Sambo say fire. Fire. So ndio unaonanga vitu mingi zinaendelea hivyo. Angalia kwenu, kama wazazi wenu walipokufa mlikwama, ujue mnahitaji ukombozi. Mnahitaji mtumishi wa Mungu akuje hapo kwenu abadilishe makubaliano. Nifanye hivi kama tuko pamoja. Abadilishe makubaliano, otherwise mtakaa hapo na vitu haziwasaidii. Mimi nakwambia vitu najua na nimeona na macho. Aha. Wazazi walienda, watoto wako na maploti hata Nairobi na Mombasa, lakini bado ni beggars. Na walisahau tu ama wanadharau position ya mtumishi wa Mungu. Aha. Nilikuwa naombea mama mwingine a multi-billionaire in Nairobi. Akaniambia mume wake alikufa mapema kitambo. Na amekuwa for 7 good years akitafuta watu wa kununua maploti yake ajisaidie na watoto wake. She is a multi-billionaire. Aha. Lakini anakopa 1000. Aha. Maana bwana alipoondoka hakupata mtu wa kumletea new covenant, ndio hii mali imukubali. Maana ile roho, maybe ile covenant ilikuwepo, ilikuwa mbaya na ilikuwa imeingizwa na bwana yake. Mm-hmm. I thank God because I prayed for her today. Na after 2-3 days akapata watu wakanunua na maisha yake ikabadilika. Amen. Kitu chochote kiko kwenu na kikusaidii, aha, tukimaliza hii ibada, amen, kitaanza kukusaidia. Amen. Every hidden covenant, aha, arresting your blessing. Aha. Nasema kila agano fiche, aha, imekukamatia baraka, aha, ninaivunja ukisema fire. Fire. Si mtu aseme fire. Fire. In the name of Jesus. Mali ya wazazi ni ya watoto. Aha. Amen. Zile vitu natafuta saini za watoto wangu. Mm-hmm. Na ndio unaona nawafundisha kanuni za Mungu. Aha. Ndio wajue si kuachiwa vitu, ni kujua Mungu anayepeana vitu. Amen. Nikifanya nawaambia twende kanisani, wanakaa kanisani, wanaona hizi vitu zinatokanga wapi. Mm-hmm. Ndio ile siku nitaondoka waseme nilifundishwa kwenda kanisani. Aha. Nikifika kanisani naandikanga notes na ninasemanga fire. Amen. Ndio kile kitu nitawaachia wawe na uwezo wa kukiendeleza. Amen. Number 4, what is a covenant? A covenant is a restriction, is a limitation. Is a restriction ama limitation? Ni sheria ama huu inawekea mtu conditions fulani. Limitation ama restriction, najaribu kutafuta lugha ya Kiswahili. Inakuwekea mipaka fulani. Mm-hmm. Usipite hapa. Fika hapa. Yani covenant ni kama mpaka, vile unaona hii compound tumeweka ukuta hivi. That means hapo mbele si kwetu. Na yule yako kule hawezi ingia huku. Maana kuna kitu hapo kinaongea kama a restriction, kama a limitation, kama a boundary. Mm-hmm. So covenant sets spiritual boundaries. Maangano inaweka spiritual boundaries ama mipaka ya kiroho. Mm-hmm. Kuna watu after this service tu, vitu zingine ulikuwa unaona ni ngumu kwako. Mimi kazi yangu ni kuja naondoa hiyo ukuta na kuambia wewe enda mbele wewe. Amen. Hata usihangaike wewe, songa songa mbele. Amen. Hii walikuwa nakwambia usipate, wewe pokea ni yako. Amen. Nilikuwa naambia mtu mwingine ya kwamba I know there are many curses that can attack a person. Kama kuna laana unasaidi kuongopa hii dunia, ni laana ya mtumishi wa Mungu, maana yeye ndiye huwa anatoa laana zote. Mm-hmm. Ukilaaniwa na mzazi, mimi naweza nikakubariki. Amen. Na laana ya mzazi ikanyamaza kabisa. Amen. Lakini mzazi wako hawezi toa laana ya mtumishi wa Mungu. Mm-hmm. Hawezi. It is impossible.
Amen. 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 So kama kuna kitu kiliwekwa na mzazi wako ati ndio kinafanya uhangaike, leo ninakitoa katika jina la Yesu. Amen. Natumia mamlaka ya mbingu. Amen. Na nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Kila boundary uliwekewa na wazazi, nimeiondoa in the name of Jesus. Amen. Sema haleluya. Haleluya. So next piece, ndio maana Mungu anawatetea, anasema touch not my anointed. Do no harm to my prophets. Yani no po, asimo mmonga iwaite mekaa kiitwe. Wewe kiita asima kukiita brothers yangu. Lakini wewe wani hapo mangai tani si anamo and wame kislani. Na ndio nimekuombea maombi hapa. Mtu yote ananguza mtoto wa ima babao. Aha. Ndumbu sitoke kwa mlima. Amen. Na nimeomba ndumbu saba. Amen. Nimeomba Mungu atume ndumbu saba. Amen. Sipepete wanaokudharau. Amen. My father, my father. Amen. Ninaombea watoto wa ima babao. Aha. Kila mtu anadharau Ukristo wao. Aha. Anadharau wokovu wao. Aha. Anapigana na baraka zao. Aha. Na kuomba yeye Mungu wa majeshi. Amen. Kama vile ulituma ndumbu wakati wa Elisha. Aha. Tuma ndumbu kwa maadui zao. Amen. Wakatakatwe vichwa vyao. Amen. Mtu akisema fire, neema inamwangukia. Fire. Na hii wiki yote nimekuwa nikiomba hiyo maombi. Nikiamka usiku namwambia Mungu, any man, any woman fighting me consciously or unconsciously, I don't care. I command bears. Amen. Kuna watu watahangaika. Aha. You can joke with everybody, like don't joke with me. Amen. Especially me, I don't know about other men of God, but I know about myself. Never. Aha. Your people will cry. Aha. Your people will mourn when you try it. Aha. When you dare this anointing. Aha. My God is a scorching fire. Amen. Mungu wangu ni moto ulao. Amen. Mungu wangu ndiye Mungu wako. Aha. Wakikunguza Mungu anayechoma kama moto. Amen. Awalambe wote mahali walipo. Amen. Some say, my father, my father. My father, my father. Answer me by fire. Answer me by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I want you to listen to these several scriptures and then to tutaendelea. But before then, nataka niseme tena, covenants are evil, are prohibitions. They are prohibitions. Unajua kuna warnings na kuna prohibitions. There's a difference between a warning and a prohibition. Prohibition ni Kiswahili ni ile wanaitanga makatazo. Amen. Amen. Warning ni maonyo. The repercussions of a warning and the repercussions of a prohibition are different. Amen. Amen. Prohibitions, they are laws. Warnings are regulations. If you zina kuregulate usifanye hiyo, zambu ukifanye hiyo, regulation inakuondolea wewe direct impact. Lakini sheria, ukiamua usivunje hii sheria, itakuaffect wewe na iaffect watu wengine. Amen. Amen. Kule barabarani tukisoma driving, kuna zile tulikuwa naambiwa, kuna prohibitions, kuna warning, kuna prohibitions, kuna zile vibandiko zinakuanga barabarani. Unaona kama anakuambia there is bumps ahead. Amen. Amen. Pedestrian crossing ahead. Na kuna zingine zinawekwa hivi, ukiambiwa road closed. Kuna ingine unaambiwa a prohibition, don't try to do that, don't smoke in this area. Sio kama moyo wa mahali ukaona kumewekwa kitu hivi na sigara na ikawekwa X. That is a prohibition. Ukijaribu kuwakishia hapo, hata hakuna story mingi, ni kushikwa tu, hata utaelezewa, unapelekwa ndani. Maana ulikuwa umekatazwa, hii ni makatazo. Kwa hivyo kuna watu wako hapa, sheria zile ziliwekwa na maagano ile inawabeba, kuna vitu imewakataza. Inawaambia msiende kanisani. Ndio unaona akienda kanisani akirudi nyumbani matatizo inakuwa nyingi. Amen. Amen. Simbuku moja, it was on a Saturday like today. Tukafanya ukombozi hapa, tukaombea watu. Oh my God, hiyo siku Mungu alitembea zaidi ya vile atatembea leo. Amen. Lakini leo atatembea zaidi ya hiyo siku. Amen. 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 So mama huyu tukamwambia, akatoka na watoto wake wakaenda nyumbani. Kufika nyumbani wakakuta baba yao amechacha. Akamwambia murudi mahali mmetoka. Aha. Wakasema naye basi amefunga kanisa na ameenda. Wakaingia kwa msitu. Mali kia kudhuni. Sasa mama akanipigia simu. Hello pastor. Hello. Ongea sana sikusikii. Ah yeah. Siwezi ongea sana.
Saa hii tunaongea niko mstuni, nitafanya nini? Nikamwambia kaa hapo. Aliambia amefukuzwa nyumbani, akaambiwa arudi mahali ametoka na ako mstuni. Nikamwambia umeombiwa urudi mahali umetoka, kwa hivyo ulikuwa mstuni, kaa hapo. Kwa sababu kuna kitu alinguza hiyo siku akinguzangwi. Mama mwingine tulimwombea hapa aliporudi, na ni wa kwetu nyumbani. Amen. Aliporudi tu bwana yake akamwambia, ile siku nitakusikia kwa hiyo kanisa, nitakukata shingo yako kama kuku. Maana kuna mahali tulinguza hapa nguzangwi. Leo tutanguza na huyu atawahi kunguzwa, hata yeye tutamunguza. Hai, hujasema amina mzuri? Amen. Huyo anakuroganga. Aha. Na anasema asinguzwe. Aha. Leo tutamunguza na tumalizana na yeye. Amen. Si useme fire. Fire. Yani ni makatazo. Enda kanisani lakini na naambiwa usiende hiyo, enda ile ingine. Kuna makanisa nzuri sana. Na mimi nakuomba ukitoka hapa enda hiyo makanisa. Hiyo makanisa hiyo piganangi na wachawi. Hiyo makanisa inanga amuombeangi wagonjwa. Huko wagonjwa waombeangi. Amen. Huko amusukumangi, mmoja alikuja hapo akaniambia, "Pasta, kanisa yetu sisi hatutingizangi tukiombewa, kwa hivyo naomba tu niombe na usinitingize." Nikamwambia, "Enda ukaombe huko kwenu." Hapa kwetu kuna kitu tulisoma na daktari inaitangwa shake well before use. Shake well before. Ambao vingidi watana ambao tumia. Wanaenda waya kana. Ndio hapa shake. Alafu unakunywa. Hapa lazima ni kushake ndio ni use. Nifanyie mkono hivi. Maana hiyo vitu unaona shetani anakuambia ukubaliane nazo ndizo amekufunga nazo. You cannot go to a doctor you want to be treated and then you are giving the doctor conditions. No. Hii wiki nilipeleka mtoto mwingine hospitali. Alikuwa na issue ya meno. Nilipoonyesha daktari akaniambia hii lazima tudunge sindano ndio itolewe. Nikamwambia huyu mtu naye anaogopanga sindano. Akaniambia hakuna otherwise, na kama hamtaki hivyo mtoke. Nikamwambia hapana, sasa sisi tunataka kutibiwa. Tukashikana tukakanyagia chini tukadunga na ikatoka. Kwa hivyo ukifika kwa Mungu achana conditions nyingi. Amen. Amen. Inua mkono sema kila agano. Kila agano. Inanifanya nihangaike. Inanifanya nihangaike. Leo itaniwaachilia. Leo itaniwaachilia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So I want to deal with inherited covenants. Covenants by decision and unconscious covenants. Hizo zote. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu leo tuko na ibada very very important. Na unless watu waelewa umuhimu wa ibada ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, kuna vitu hawatawahi toka ndani yake. Kuna watu walikuwa naenda makanisa ya dini kitambo. Na tulikuwa tunaandaliwa ibada ya meza ya Bwana, na ni Yesu Kristo alitoa sheria akasema, "Mwe mnafanya hivi kwa kunikumbuka. Na mkifanya hivi mimi nitakuja kuwafufua siku ya mwisho." Amen. Lakini tukiletewa tunatishiwa. Na ambao ukikula na hujajioji utakufa. Sasa unashindwa, na ni ya nini mmeleta ya nini? Mnaleta ni kama hamtaki kuleta. Amen. Amen. Yesu akitupatia kitu ni yetu. Aha. Vile ulikubali wokovu wa Yesu. Amen. Kubali ibada hii. Amen. Kama wokovu uko na faida. Aha. Hata hii ibada iko na faida. Amen. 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 Dini akango tabia dini ni kile kingi dhoko mno. Makuona za tamaa na ngaina maina yake. Aha. Yesu ndataiwa. Amen. Nanya dini na dina na sio kwa kuu mama, lakini nienda kuhoteli. Amen. Nyo nangadhi kalo like ngedhi ya maina yangani. Atuwa mea wanyozi imbata dili yo. Nyo nunu nyo nataka mea Yesu koyo. Amen. Hii damu si yao ni ya Yesu. Huu mwili si wa Yesu si wao. Aha. Na mtu asinilete. Amen. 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 O nangaipa ngedhi ya ni bada ya. Mbora wanasema hii ni damu ya Yesu. Aha. Mi nataka ya Yesu taki hiyo yao. Na mtu asikukataza vitu za Yesu. Aha. Vitu za Yesu ni zako. Amen. Tuko pamoja jameni. Yes. Kwa hivyo shetani aliwekea watu hiyo kuogopa hii kitu ndio bado wakae na maagano. Na wengine unasikia wanasema hawataki damu ya Yesu. Aha. Walipewa tumbako walipozaliwa. Aha. Wakalishwa chakula cha wazee. Aha. Na ndio inawafunga pastor. Mm-hmm. Lakini wanapoletewa kitu ya kuwanasua, shetani anawaambia hujaokoka, hujasamehewa, sijui nini. Si mimi nakusamehe, unasamehe yangu na Mungu. Amen. Si mimi nakuokoa, unaokolewa na Yesu. Amen. Angalia mtu mwambie mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Na nitaenda mbinguni. Na nitaenda mbinguni. Maana mbinguni ni kwa Yesu. Maana mbinguni ni kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So mostly because of how we are being taught about this thing, tukipewa ile wrong teaching, we react wrongly.
mm-hmm. and we miss the blessing of the Lord. Nisome kitabu kile cha Psalm 11 verse number 3. Kinasema hivi, if the foundations be destroyed, what can a righteous do? Kama misingi ikiharibiwa, what are foundations? Foundations are legalizing platforms of manifestation. Hiyo ni kizungu. Foundations are legalizing platforms of manifestation. Ama misingi ni nyanja za kudhihirisho, ni mahali watu wa wanadhihirisha kile wamebeba. Na uwezi kuwa na a platform without a covenant being initiated. Maana nimesema ya kwamba agano ni mahali kunaletwa a lesser power inaunganika na higher power. Ndiyo lesser power itake advantage. Kule haingeweza iwezeshwe na the higher power. Mm-hmm. Kwa hivyo misingi hii unaona haiwezi ikajijenga kama hakuna mtu ameamua kulipa gharama ya msingi kuwekwa. Mm-hmm. Kwa hivyo anauliza, kama misingi imeharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Mm-hmm. Anataka kubeba baraka za Mungu, lakini covenant zile zinampatia baraka. Maana hapo unaona foundations, nataka uone maagano. Aha. Kama wewe umezaliwa kwa maagano mabaya, do you think it will be easy for you to make it in life? It cannot be easy. Aha. Amen. Amen. For example, umeokoka leo na unasema Yesu ni Bwana, lakini babu yako hata unaitwa kama yeye, ulipozaliwa ulizaliwa ukiwa umeshika mbuu na ni wadhaiwe niwe ukafika muganga na bado wabao ya Bwana asifiwe, lakini huma bana wenda kwa usha. There is a problem, because the problem is the covenant giving you backup. Aha. Na kile unafanya. Aha. Amen. Amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, unisaidie siku ya leo. Unisaidie siku ya leo. Na ndio huwa naambia Wakristo hivi. Kama Wakristo tutaelewa kitu kinaitangwa madhabahu. Nini? Madhabahu. Yesu tunamjua, maana ulihubiriwa yeye. Lakini sasa ulibaki ujui madhabahu. Mhm. Madhabahu ndio inakusumbuanga. Madhabahu ndio. You are exactly like your altar. Aha. Oh, wewe ni wako dhambi yako kile. Mhm. Kenda wewe na mandeni, kidhambi yako kile na mandeni. Aha. Kama uko mgonjwa, madhabahu yako iko na magonjwa. Aha. Kama unaota ndoto mbaya, shida si wewe, ni madhabahu yako. Mm-hmm. Maana madhabahu yako, Yesu alisema, mahali utajiri wako huko, hapo ndio roho yako iko. Where you have invested, that is where you harvest. You are harvesting troubles because your altar is troubled. Aha. You are harvesting sickness because your altar is carrying sickness. Aha. If you want to harvest riches, aha, make your altar rich. Amen. Oh my God. Amen. If you want good health, let your altar have good health. Aha. Amen. Amen. Mimi nasemanga na si kiburi, hakuna siku utasikia nimelala hospitali, siwezi. Aha. Na kama nitalala, basi madhabahu yangu iwe imeharibiwa. Aha. Maana huwa na condition every now and then. Amen. Na iweka sadaka, na ianoint, na iombea, na soma neno, na chukua mahitaji yangu na ya watu wale ambao nataka, na iwekelea kwa hiyo madhabahu. Naambia Mungu, ukishuka sadaka ndio hiyo, mahitaji ndio hiyo, tushughulikie. Amen. Angalia mtu mwambie, elewa madhabahu wewe. Elewa madhabahu wewe. Vita nyingi unaona inakusumbua, au una madhabahu na ujui madhabahu ni nini? Ndio maana unaonanga, hata tukikwambia kuja tukufundishe madhabahu, unaonanga tunataka pesa yako. Nilisema wewe kaanga na pesa yako, mimi nikae na ile yangu. Lakini tuta hapa hapa duniani, mavuno ni hapa hapa. Aha. Amen. Amen. People love themselves more than the way they love the God. Ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na Bwana asifiwe, na hakuna Bwana anaonekana kwako. Mimi nimekataa hiyo. Amen. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, baraka za Yesu zinaonekana kwako. Amen. Unasema amina mzuri bado. Amen. Sema my Father, my God. My Father, my God. Nifundishe madhabahu. Nifundishe madhabahu. Amen. Amen. So kama misingi imeharibiwa, hata tukikutabiria, actually we usually prophesy right to you. Mm-hmm. Kila unabiwa na kutolea ni ukweli kabisa. Aha. Lakini shida inaenda kuanguka wapi? Aha. Mali inaenda kuingia, hakuna rotuba. Tunaachilia prophecy, inatingizwa tingizwa, inapotelea kwa hewa. Lakini kuanzia leo we are coming to correct the error. Amen. Covenant yote inakataa vitu mzuri kwako. Aha. Hiyo ndio ninaita misingi mbovu. Aha. Tutaitengeneza kwa jina la Yesu. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Ezekiel 16 verse 44. An evil covenant of ancestors can affect you whether you know it or not. Inherited covenant,
inaweza ikakusumbua uwe unajua ama ujui. Ndio anasema what is making men of Christians to suffer here is ignorance. Aha. Ni kupuuza. Wewe uona kwenye mwalaika. I don't know whether they are kunika ni aika atkist tell tell yako. Sasa kwandika atkist. Are you as ya mokito ni kwa alaika? Wewe. Kati yao mana. Kati yao mana kukomati koko kwa. Aha. Amen. Amen. Usidanganywe na mtu. Nilikuwa naambia kazi yangu, I think on Thursday ama Wednesday. Nilikuwa naambia kazi, pull up your sons. Hii vita ya kiroho tupigane. Hata kama sisi hatuta enjoy baraka za hii vita tunapigana, hawa watoto wetu wasikuje kuhangaika. Hiyo ndio inaitangwa legacy. Fanya kitu leo ukijua nyuma yako kuna watu wanakuja. And if you are not going to become vigilant, they will blame you. Unaona saizi tunalalamika tu wazazi wetu, wazazi wetu. Tutakuwa wajinga sana wale watoto wetu tuwaachie hiyo wimbo. Fanya kitu sahihi uko wapi? Wale watakuja nyuma yako wasemange Yesu alitutengenezea njia. Amen. Wewe ni mwokozi wa kwenu. Amen. You are a family deliverer. You are not here by mistake. Aha. You are here to set a new pace for them. Amen. In the name of Jesus. Amen. Uko hapo ufanye kitu wale watakuja wasemange kama sio ndugu yetu. Aha. Haki hatungefika hapa. Aha. Amen. Amen. Some of the preaching I do here, siubiringi hivyo kwa sababu ya kitu ingine. Kwa sababu baba yangu alianza maubiri kitambo, na amenilea akiwa pastor. Kwa hivyo kuna tuvitu natumia twake, maana alinifungulia mlango. Amen. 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 Na wale wazazi mko hapa, kabla uanze kuja kuniletea mtoto hapa, ukiniambia analala darasani, wewe jiulize ulikuwa unalala. Baada nyingine ni yako. Aha. Eh? Wewe mtoto wangu anakataa shule na wewe mwenyewe ulikataa. Unataka kwenda studio. Masatani ya mwene maituta ase ito eleumia. Aha. Nye inaye mweke soma na bebo sui naokana nitesi ya nanesi yako. Amen. Nye kwa tindo subwete pastor ba. Zingine ni inheritance. Aha. Weka mkono hivi. Amen. Musiana wangu anakuja usiku, wewe ulienda saa ngapi? Aha. Ulienda saa ngapi? Maana ingine ni wewe ulimpandia hiyo. Aha. Na mtakangi kuambiwa ukweli, unaona vile mmeanza ukasirika. Ndio kuja nuka hapa kikae ngo za ulikilela. Ni ulikilela pia nundu wa emos. Ukikosa kurekebisha hiyo, hawa watoto utawaachia the same problems. Amen. Amen. Mimi kama kuna vitu nilifanya, I take the blames on me. Na maana hawa watoto Mungu aweza akanipatia nikiwa sina uwezo fulani. Kabla niwapelekee mchungaji na waekeleanga mikono, na kemea roho ya kulala kwa class. Mimi nilikuwa na skip, na kemea hiyo roho amutavuka huyo muende. Aha. Sokoni. Maybe that school ngayo so la maloli no munde dingwa de mwe. Aha. Na ndo ngi maiso ma yuma kwetwa kwa maloli nye na atiwe na alama kusola. Amen. Amen. Tasa niombe huyu mtoto wangu anapatanga zero. Wewe mwenyewe hata wewe nilisoma na wewe ulikuwa unapata zero. Aha. Si kitu imeanza kuduplicate, maana huku choka nayo na huku pigana nayo. Aha. Kama uko hapa na wewe ni mzazi, chukia ile kitu ulipitia. Amen. Ukiichukia itaingia kwa watoto wako. Amen. Mimi nikiwa mdogo tulikuwa tunalala njaa. Aha. Nikikosa kuchukia hiyo roho nitaachia watoto wangu. Aha. Nimechukia roho ya umaskini. Aha. Na nimekataa umaskini. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tulikuwa tunafukuziwa school fees. Nikiwa form 2, mimi si kusoma term 2. Amen. Amen. Hatukuwa na school fees, na principal akasema kuna mtu anaingia hii class, mzee naye amechapa hana kitu. Term nzima. Kwa sababu wakati wetu kulikuwa ni kusonga mbele tu. Hakuna kurudia, tukasongeshwa mbele. Mhm. Tukatokea vile tulitokea. Sasa nikikosa kuwa makini, this thing will eat my children, but not me. Amen. Not you. Amen. Kile kilikusumbua wewe mzazi uko hapa. Aha. Akitasumbua watoto wako. Amen. Tumekuja kukivunja siku ya leo. Amen. Kile ulikosa kupata. Aha. Watoto wako watapata. Amen. Si mtu aseme by fire by power. By fire by power. I break the evil covenant. I break the hidden in the name of Jesus. In the name of Jesus. So see, listen to this powerful scripture, Ezekiel 16 verse number 44. Ewe Jerusalem. Ewe Jerusalem. Mtu akitaka kutumia madhara juu yako atasema. Toa Jerusalem. Unaitwa nani? Ewe Kioko. Sikia sasa, ni Mungu anaongea. Alikuwa anaongea na mtu wa Jerusalem. Lakini sasa atuko Jerusalem. Hapa ni wapi? Hapa ni Kadhekani. Aha. Ewe mtu wa Kadhekani. Mtu akitaka kutumia msemo juu yako atasema. Juu yako atasema.
kama mama alivyo, kama vile mama alivyo, ndivyo alivyo mbili yake. Maana evil covenants they create evil patterns. Aha. Are you understanding? Yes. Maagano mabaya huwa inaleta patterns mbaya. Bibi anasema mtu akitaka kuongea kuhusu watu wa kadhekani, anasema vile wazazi wao walikuwa ndivyo na wao walivyo. Sema nimekataa. Nimekataa. Hujakataa vizuri. Sema nimekataa. Nimekataa. Nataka tuandamane kiroho kama wale manjenzi kule. Aha. Tuseme enough is enough. Hatutaendelea kubeba vitu vyao. Aha. Mimi nasema nitaangusha chini. Amen. Aoneza kabila kalandia ndio yako netiala yako na nikitokwa. Aha. Lakini siana si yako hii guasi ndio isusi au mae. Amen. Nimekataa. Nimekataa. Ai mumbe none na mungwa ambao ba kwenye akazi none ndio uswe aisema hiyo sio mimi. Hiyo sio mimi. Alikataa shule. Unajua kuna mwalimu mwingine hapa nilisikia juzi alipiga mtoto. Akaambia mtoto ni ukunoke lendelezi anatainya unaona mkoni. Hii wanawe akana kwa. Yaani anakaambia ile kitu ilikula mama yako ndio inakukula nitaituanga. Uende vile alienda, sema sio mimi. Sio mimi. Yaani mtu akitaka kuongea kuhusu maskini, atakutaja wewe kwa sababu wewe ni maskini. Sema nimekataa. Nimekataa. Sema kila agano. Kila agano. Ya kishetani. Ya kishetani. Imeleta taabu kwetu. Imeleta taabu. Leo ninaivunja. Leo ninaivunja. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ndio zinaitwa inherited covenants. Mama alini, hebu malizia hiyo scripture vile inasema Ezekiel 16:44. Kama mama alivyo, kama mama alivyo, ndivyo alivyo mbindi yake. Ndivyo alivyo mbindi yake. Endelea. Kweli? Kweli? Wewe ni mtoto wa mama aliyemchukia mumewe. Wewe ni mama, wewe ni mtoto wa mama aliyemchukia bwana yake. Yaani vile bwana, vile huyu mama alikuwa anawaacha mume wake anarudi kwao. Hivyo ndivyo umeanza kufanya. Aha. Nilisikia juzi kuna midterm za ndoa. Mhm. Amen. Amen. Kibeti kituma nikidhi agisi mwatha thatu ni wangu atawani masatani mothi kwitu. Na nija manie kila na no kituma na no jena kanisa na no jazi ya bwana asifiwe. Mhm. Na kiin challenge that kind of demon. Aha. Aiya bwana. Aha. Masatani yamwe na isi bwana nena kibeti kimwana kianga bikabu kuneko. Wale dadi yuko. Mhm. Wewe unajiona hii shetani? Kwa nini kila mwezi wa 6 ndio ndoa yako inakuanga na shida? Uone hii ni kitu ulichorewa. Wewe utumia akili? Mhm. Although mwingine aliniambia common sense is not common. Kuna watu wako na macho na hawaoni. Aha. Amen. Amen. Anajua kabisa umau haikuwa aiwa au. Na yeye anambia kuolondo umau haikuwa aiwa. Na hii confess. Utakufa tu. Na hakuna mtu atapoteza, utatuacha tukiendelea na life. Aha. Amen. Amen. Ati vile dada, vile mama alikuwa anafanyia bwana yake, ndivyo dada naye anafanyia. Sasa utangojea uendelee kuitanishwa na hiyo methali mpaka lini? Every evil proverb. Aha. Negative proverb targeting your destiny. Aha. I destroy it in the name of Jesus. Amen. Nasema kila methali ya kishetani. Aha. Inenenwa kwa anga yako. Aha. Kwa damu ya Yesu Kristo leo. Aha. Hiyo methali tunaifuta. Amen. Sema ifutike. Ifutike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It is an error. Christians are full of ignorance. Kupuuza kwa hali ya juu sana. Ilikuwa nasoma story ya Abraham na Jacobo. Na wengine ati wote wanapitia the same problem na hakuna mtu anaamuka. Why are you so blind? Why are you so ignorant? Kwa nini unapuuza vitu hivyo? Aha. And you think because sasa unajua wazazi wengine wanasemanga mae mambo hii ukitia nyeso yako ni hivyo hii. Inasogo. Aha. Tuko mapema tena wamu na bala wamu kila. Amen. Hapo umesikia revelation. Anzia hapo. Amen. Mungu atakushika mkono. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Sikia. Nataka tusome another powerful scripture, Proverbs 13:22. It says, a good man leaves inheritance to his children's children. But the wealth of the sinner is laid up for the just. Mtu mwema huacha urithi wa zao wake. Mimi nikisoma hiyo scripture huwa nasikia nashtuka tu peke yangu. Mhm. Inaanza vizuri sana. Nahitaji tupeleka point B. Maana ni proverb. Unajua proverb ni fumbo.
ya ina fulani. Inasema mtu mwema huachia wana wa wanawake urithi mzuri. Lakini kama hakuwa mtu mzuri, kama alikuwa mtu mbaya, unafikiria atakuachia kitu kizuri? Hapana. Maana mti mzuri unazaanga matunda mazuri na mti mbaya unazaa matunda mabaya. Kwa hivyo hizo ndio zinaitangwa inherited covenants. What your fathers carried might be the problem you are encountering today. Amen. Amen. Kile baba yangu alifanya, kile mama yangu alifanya, inaweza kuwa ndio shida ile napitia saa hii. Na sio big deal. Hiyo kitu si kitu ya kukutisha. Ni kitu ya kuangalia useme ndio hii. Na useme walienda hivi, mimi nitaenda hivi. That's simple. Lakini watu wanakupuuza, wanasema unajua maandiko inasema mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, mapya yamekuja, lakini bado anakaa kwao. Basi kama ni mapya aenda America. Basi kama ni mapya badilisha kitambulisho. Amen. Amen. Well, I remember the new Kristo ni chumbe. Akwe inene maundo mabeba ni timamu wenu. Maundo mamu wenu tumina ni amoba amu wenu. Amen. The deliverance is not for heaven. Binguni hakuna deliverance. Deliverance ni hapa. Amen. Mapepo tunatolea hapa. Amen. Laana tunavunjia hapa. Amen. Wachawi tunamaliziana wao hapa. Amen. Magari tunaendeshea hapa. Amen. Manyumba tunajenga hapa. Amen. Ujasema amina mzuri. Amina. Ukiona mtu ainue mkono na kusema amina. Amina. Unasema amina, unakamata zile zake pia. Amina. Binguni hakuna hii vitu unaona ni za hapa. Yesu aliwaambia hivi, hapa duniani mtapata baraka 100 kwa 100, na kule mbinguni uzima pesi nusia bandi na sinusia bandi tuweka nondo tuwe bandi. Amen. Amen. Wae mungi nuna satani pandi wikoma nanza ando maya nguku na maicha. Yes. Wajifanya tu ati uko kiumbe kipya. Utatembea mguu, watu wananunua magari, utatembea mguu tu, utatembea kwa sababu ni kiumbe kipya, lakini una gari. Hiyo nimekataa mimi. Kama ni covenant nilisema kwetu kuzinunuliwa gari, nazivunja leo. Amen. Lazima kwetu kuingia kitu ya black. Amen. Kitu kio yani kili cha MP. Amen. Ni asiati ni nabo yengine nienda yana oboyo. Sitawacha kupigana vita mpaka nione mmesimamisha chuma pale hivi. Amen. Hivi mpaka pale mwisho. Amen. Tutapigana kwa anga mpaka vitu vyako viachiliwe. Amen. Kama ni maroho ya wazee, walikuachia roho ya umasikini. Hiyo umasikini tunaitoke sema fire. Fire. Hallelujah. Amen. God bless you, John Kioko, Israel Molinge, Alphonse, Amani, Amani. Anybody connected with me? Any Eden covenant fighting against your rising, I break it by fire. Fire. Nasema kila agano ya shetani inakataa ukiinuliwa na Bwana. Inakataa ukitumikia Bwana. Inavunjika. Fire. Sema fire. Fire. Proverbs, not Proverbs, but Psalm 18 verse 45. That is a very powerful scripture. Listen to it very carefully. Psalm 18 verse 45. Zaburi 18 mstari wa 45. Proverbs 18 verse number 45. Wageni walikufa moyo, wakaja kutoka ng'ombe zao wakitetemeka. Wageni walikufa moyo, hata wakaja wakitetemeka. Maana walikuja kugundua we are suffering because of things ambazo zililetwa na wenyeji. Hapo umezaliwa kuna wenyeji. Wewe ni mgeni. Amen. Walikuja wakitetemeka maana wenyeji waliharibu anga. Kama una habari, anga ya kwenu iliharibiwa na waliokutangulia. Na ukikosa usimame kama Gideon, uvunje madhabahu aliyonayo baba yako na ujenge madhabahu ya Mungu, utaishi chini ya madhabahu zao. Na utaimba wile wimbo waliimba, sema sio mimi. Sio mimi. Sikia hapo mbele Samuel 2 verse 5. Samuel 2 verse 5. Samuel 2 verse 5. Lakini nyinyi amjui wala amfahamu. Nyinyi mnatembea katika giza la upotofu. Bwana asifiwe. Amen. There are hidden covenants. Na zikireact kinyume wa mtu, kinyume na mtu, anatembea akiwa amechanganyikiwa, na anatembea kwa giza. Nitakuonyesha dalili ya kwamba there are hidden covenants, kuna makubaliano yanapigana na wewe na ujui
Ndio unaona kila kitu unafanya darkness. Darkness. No progress, nothing. Nothing in that is adding up. Nataka nishukuru Mungu sana maana wale Mungu ameniitia hakuna mmoja ataponyoka. Amen. Na hakuna mmoja ataenda na shetani. Amen. Kabla nitoke ama kabla niende kule Mungu anatupeleka. Aha. Nita make sure wale Mungu ameniita kwa nimewafungua macho. Amen. Hakuna kitu kizuri kama kuona mbele. Amen. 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 The best deliverance naweza nikakufanyia ni kukuchanua hapa. Aha. Ujue everything is not for you. There are things which are against you. Aha. Amen. Amen. Na watu wengi unasikia wakikupigia makofi, wengi si makofi. Mm. Wanajaribu kukupombaza ndio wakumalize. Mm. Hebu soma tena hiyo scripture. Lakini nyinyi amjui wala amfahamu. Mhm. Nyinyi mnatembea katika giza la upotofu. Misingi yote ya haki duniani imetingizwa. Misingi yote ya haki duniani imetingizwa. Ikifika hapo mbele inasema ya kwamba and the mighty are fallen. Maana wanatembelea katika misingi ambayo ni mbaya. Hebu endelea tu mpaka I think verse number 7. Mimi nilisema kuwa nyinyi ni miungu. Ehe. Kwamba nyote ni watoto wa Mungu mkuu. Sikia. It's good ile kuamini uliamini umeokoka. Mungu anasema because of that wewe ni mtoto wa Mungu na mtoto wa Mungu. Mm-hmm. Anasema mimi nilisema nyinyi ni miungu. Mm-hmm. Lakini problem yenu kuna vitu mliignore. Hiyo misingi yote ya haki mna hapo imetingizwa. Na ndio tumesoma hapo 11 of Psalm verse 3. If the foundations be this, what will the righteous? Maana hao watu wameongoka wanatembelea misingi ambayo imeharibiwa. And it is because of inherited things. Inherited battles. Inua mkono sema every inherited battle. Every inherited battle. Kila vita ambayo nilirithi. Kila vita ambayo nilirithi. Kutoka kwa wazee wetu. Kutoka kwa wazee wetu. Break by fire. Break by fire. Niwaachilie by fire. Niwaachilie by fire. John Kioko from Nairobi because of your offering. Every hidden battle you are fighting. I break it by fire. Fire. John sema fire. Fire. In the name of Jesus. Endelea mpaka verse 7. Hata hivyo, mtakufa kama watu wote. Bwana asifiwe. Amen. Hata kama nyinyi ni miungu, mtakufa tu kama watu wale wengine. Maana mmedharau zile vitu mnatembelea juu yake. Watu wangu wanatembelea katika misingi ambao haikubali haki kutendeka. Healing is your right. Amen. Amen. Uponyaji ni haki yako. Amen. Kulala na amani ni haki yako. Amen. Kwa nini unawatanga saa zote ukikula nyama na wewe mwenyewe kukula nyama ukuli? Maana si haki ile haki yako shetani anajaribu kuambia kialisi unasaidi kuwa unaendesha gari. Kialisi unasaidi kuwa na baraka. Kialisi unasaidi kuwa unakula vizuri. Lakini kwa nini analeta kwa ndoto? Maana hiyo si haki. Kuna watu tabadilishia ndoto hapa leo. Amen. Na sitabadilika kiroho na kimwili. Amen. Ukiota na pesa unaamka unapata pesa. Amen. Ukiamka ukiona ukiwa kwa sherehe unajipata kwa sherehe. Amen. Naongea na wale mikono iko juu, pokea neema. Napokea neema. In the name of Jesus. Amen. Sikia another terrifying scripture. Ama scripture nyingine ya kukutisha kidogo lakini tutatoka hapa tu. Lamentations 5 verse 7 to 15. Inherited covenants. Anaongea kuhusu wazee wetu. Ujajizaa my friend, umezaliwa. Anwale kamotini ndwe mbono. Amen. Amen. Maisha ingine unataka kujifanya unaweza kaa, iwezekani maana wewe umezaliwa na huyo mtu amekuzaa si malaika. Haleluya. Amen. Nilikuwa nashakeshwa na kazini yangu mwingine tukiongea kuhusu msichana mwingine wa kwetu. Yaani msichana mpole. Yaani msichana tu hata ukamwambia hii pesa yangu niangalie niende Machakos nitakuja hawezi nguza ukweli wa Mungu. Kama msichana very polite, very innocent. Sasa alikuwa ananiuliza, sasa huyu msichana wetu alitoa mimba wapi? Ama alikutana naye akitoka shuleni ikaingia, nikamwambia tuliambiwa msemo ya wakamba. Mama yake mume yake. Na bini ya bisu. Hata watu unaona wanakaa tu hivi kavo, hawezi fanya. Ah watu wako na vitu mingi sana. Unaona watu wanakaanga wamenyamaza hivi hawananga story. Ah watu wako na vitu. Hata afadhali hao wanapayuka payuka huko.
Awa tunaonanga na kahinga ni mande maono mengia kala akiliti mundu zui mbondwiki. Nika nyambia kwa ama alikutana naya kutoka shule kamuambia. Naya hiyo ni ngumu kwa niye ni Maria. Maria alikuwa na tembevi ikaingia. Mimba ya Maria. Maria alikuwa na, hana afikiri alikuwa na chota maji. Akiimba, haleluya ikaingia. Lakini hao wengine hata akajifanya kapole pole aje. Iwezi ingia kama Maria, maana yeye si Maria. Amen. Amen. So try to pretend you are innocent. You keep on pretending you are innocent, but the devil will punish you. Ako sasa usione kama ni kupenda kwa kalinyamaza, lakini misingi ya kwao inasema wasichana wote hapa lazima walete certificate ya kamtoto kanatembea. Na tujue, ndio tujue haikuwa mistake akapiga ingine ya pi? Ndio madhabahu ikuambie, we don't joke with the innocent people. We punish them. Nekangu tapie, Lorine, mana. Unu utawa, mana. Kilacha hii nyako. Enyame kinuweza ile na nduwao. Kiono kaza kindi kete kila. Kika kwethea. Ndawe Yesu. Lakini wanaza ayi. Kindi kete kila. Nwa lea. Na unahama. Lakini shetani anakuonyeshanga ni kuzuri. Ah, asa hii, ah, we. Wewe we see, wewe we see nzia wa yake, nzia wa yaba. Ha, tajua ujui. Kitakulamba, walisema kitakulamba. Simuliambiwa juzi wacheni kunini, haa watu watawalamba. Ukasema, haa wapi, hawa ni Bwana asifiwe. Hebu kalambwa. Nilikwambia tegemea Yesu. Yesu peke yake, ndiye rafiki. Amen. I'm telling you as a pastor. Mimi nimelisha nyoka ikaniuma. Kwa hii madhabahu. Nimelea mtu hapa akapata nguvu akaanza kutumia nguvu yenyewe kunipiga. So I tell you what I know. Amen. Na hakuna kitu ngumu huku kama kuongoza watu. Sasa hii Mungu akanishukia hapa nipatie ng'ombe 1500 hapa niambie pastor waenda kuita si ng'ombe kana waenda kuita yandwa yani. Emu yangai kedha ndevi noela ekanga hii ng'ombe. Kedha malipo ni yale yale ulikuwa niahidi pande hii. Wacha nikachunge ng'ombe. Ah watu naona hapa ngumu sana. Huu mwende mwolea tema na kiongeza etema. Sasa ukiwaunganisha hawa watu ni vita. Huyu anaona hivi, huyu anaona hivi. Huu mwingine ni muketono, huu mwingine ni muombe. Wengine kwa wapendi sauti nyingi, wengine wanapenda tall and handsome. Mimi ni short and handsome. Sasa tunasumbua nanga tu. Afadhali kulisha ngombe 1500 kuliko kuongoza watu watatu. Na utabiu itikena. Kuongoza watu. Hato kimbenga, unambeba na mugongo yako na kuambia unguwe tenai. Na mugongo si yake. Si unguwe, zonju unumbinele. Misi nyo hiyo na, haki watu. Na mi naomba Mungu, nikikulisha hapa na unipige mateke. Utakutana na ndumbu pale mbele. Amen. Sitakata wei kichwa. Aha. Wanesu asifiwe. Amen. Lakini some of things, they are unavoidable. They are unavoidable. Inua mkono sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Usinifanye mzigo kwa watu. Usinifanye mzigo kwa watu. Nifanye baraka kwa watu. Nifanye baraka kwa watu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Victor ninakuambia kwa sababu ya sadaka yako kwa hii madhabahu. Any Eden battle ambao unapigana because of evil covenants, I break it in the name of Jesus. Amen. Nisome. Wazee wetu walitenda dhambi. Na wapo tena. Nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Watumwa ndio wanatutawala, wala hakuna wa kutuokoa mikononi mwao. Chakula chetu tupata kwa kuhatarisha maisha yetu, maana wauaji wanazurura huko mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo ni mtu anaomboleza. Hebu kuiita wa yeye. Kiswahili itwa maombolezo. Huyu ni mtu analia. Babu yangu alienda kwa mganga. Mimi niko hapa niko naomboleza. Niko nahatarisha maisha yangu. Mimi si kwenda huko. Niko hapa tu. Ni taabu baada ya taabu. Maana mzee wetu alifanya dhambi. Ukianza hapo juu utaona walitambikia miungu mingine. Na hiyo kutambika ikaleta makubaliano. A covenant. Na hii covenant inafaidi wazee peke yao, lakini hao wengine haiwafaidi. Sasa wale wengine watakuja, unajua yule alileta mganga kwenu, kuna vile alifaidika. Yule alichukua majini kwenu, kuna vile alisaidika, maana alinunua gari akajibeba nayo. Amen. Amen. Lakini hiyo madhabahu alileta kwenu ya Marine Powers, dimeleta magonjwa, dimeleta watu kutoka kwa ndoa, dimeleta addiction, dimeleta kila kitu.
yeye alisaidika lakini kwa gharama ya watu wengine. Mtu yoyote wa kule umetoka. Aha. Na naendelea kwa gharama yako. Aha. Gharama yenu. Aha. Ninasema katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa kwa hii madhabahu. Mtu yote anaenjoy kwa sababu ya gharama yako. Aha. Hiyo taabu imrudie saa hii. Mtu yote anatumia nyota yako. Aha. Kufanya biashara. Kusomesha watoto. Baya. Kujipatia pesa. Baya. Kujipatia sifa. Hiyo matatizo. Baya. Imrudie saa hii. Urekeshewe mali yako. Urekeshewe nyota yako. Urekeshewe biashara yako. Urekeshewe afya yako. In the name of Jesus. Kuna watu wanajua kukanyanga migongo ya wengine wakipanda juu. Aha. Na wengine pia ni wachungaji. Aha. Tumekamata kesi ngapi hapa? Unasikia mimi ni pastor. Mm-hmm. Ninatumianga uchawi kuwaweka kwa hii kanisa. Aha. Mimi nakwambianga ukiingia hapo ukisikia ni kama kuna nguvu inatumika, wewe enda. Aha. Usikae hapa ndo unalalamika, enda kabisa. Mhm. Hata nakwambianga kanyanga gani? John, uliniambia gani? Kanyanga kubwa kubwa. Yani kama ulikuwa na kanyanga half meter, kanyanga 1 meter ndio ufike haraka. Aha. Uende na mimi nikose kukuona. Amen. Kuna watu wanajua kutumia wengine kujifaidi. Aha. Na ndio anaongea pale Ecclesiastes chapter 5, I think verse 7 ama chapter 7 verse 5, anasema ya kwamba kuna uovu niliogundua duniani unaosababishwa na wanyapara, ya kwamba nafasi za juu zimepewa watu wa chini. Mhm. Princes are walking on foot. Aha. And fools are riding on horses. Mhm. Yani wale watu wanastahili kuwa mbele ndio wako nyuma. Aha. Maana misingi imetingizwa na haki haitendeki. Mm-hmm. Ibada ya leo ni ya kurudisha haki. Amen. Kile chako kikuwe chako. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Kile umeomba Mungu kiwe ndio chako. Amen. Matatizo ile hutaki itoke iende kabisa. Amen. Sema my father, my father. My father, my father. Hear my prayer today. Hear my prayer today. Change my story. Change my story. Ninakuombea Kevin kwa sababu ya sadaka yako. Aha. Every hidden battle. Aha. Hidden covenant. Aha. Frustrating your destiny. Aha. I break it by fire. Fire. I set it on fire. Fire. In the name of Jesus. Hey, that is terrible. Joel chapter 7. Joel chapter 7 verse 2 and 5. Joel chapter 7. Ninapomalizia ndio tuingie session nyingine. Joeli 7 mstari wa 2 na 5. We are dealing with evil hidden covenants. Joel chapter 7 verse 2 and 5. Joeli 7 mstari wa 2 na 5. Joel chapter 7. You got it? Job. Joel ama Job? Let me see. Job, not Joel, sorry. Like slave longing for the evening shadows, or a hired laborer waiting to be paid. My body is clothed with worms and scabs. My skin is broken and festering. Ni mtu analalamika huyo. Nimekusomea au wengine walikuwa wanalalamika in the book of Lamentations. Huyu naye mwingine analalamika. Kwa nini Ayubu analalamika? Kusabu, something has been interfered with by the devil. Mariko nasema shetani akaja, Mungu akatoa ulinzi, sasa shetani akaingia, akashake huyu mwanaume. He's a righteous man, but he is suffering terribly. Uh-huh.
Ni mtu ameomba, maana Mungu mwenyewe ukisoma Job chapter 1 anasema sijaona mtu mwenye haki kama Ayubu. Lakini misingi yake ilipotingizwa, anaanza kuomboleza. Inua mkono sema sitaomboleza. Sitaomboleza. Neema ya Kristo. Neema ya Kristo. Itanitosha leo. Itanitosha leo. Covenants are legal initiations. Covenants functions on legalities. Signs of an evil hidden covenant in your life. Nataka usikize hapo vizuri na kupatia kama 14. Utajuaje kwamba kwetu kuna maagano maovu fiche na ndio inatusumbua? Signs of evil covenants ama evil hidden covenants in our families. Number one, when there is uncontrollable violence in families. Wakati kuna uhasama wa kifamilia ambao hauna mwisho. Kila wakati kwa familia zenu kuna matatizo. Huyu ni mchawi, huyu ni watu waende ya huyu ndiye anatuendeanga huyu. Tunamfukuza. Mnashindianga hiyo maneno ya kusemana uchawi majini, uchawi majini. There are hidden covenants. Maana hazijafichua who is the real enemy in the family. So they are hidden battles. Mnapigananga hapo na hazifikangi mwisho hizo. Mnapigananga, mnaachia watoto. Watoto nao wanapigana, wanaachia wale wengine. Inua mkono sema kila roho ya uhasama. Kila roho ya uhasama. Vita za kiboma. Vita za kiboma. Zinazoniandama. Zinazoniandama. Leo siteketee na moto. Leo siteketee na moto. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Number 2, too much drunkenness. Watu utaona kwenu kuna ulevi usiokuwa kawaida. Watu wanakunywa. Wanakunywa, wanaingia miandarati, mukuka. Yana siite mukuka, kini mutaki. Pe generation yukite, ikageta wadha waziana. Paende wanangesu. Amen. Amen. By the way, have you come to notice that squeeze hakuna watoto wengi, wadogo? Akaima ikio siya. Ado yesu. Na ume ni mamu ya kukalamate utuani. Angalia wanaume, mtu ako mzima, ako na nguvu ya kuoa na hataki kuoa. Hata siwaangalia hapa church. Unauliza sasa amepakisha nini huyu mtu? Usifikirie ni hidden battles. Inji imetikiswa na haki itendeki. Amen. Amen. Mwanaume kama ni mwanaume akifikisha 25 hivi, hata anafanyaya kuambiwa ngoja, ngojea kwanza ujenge. Anataka kuoa, lakini siku hizi ako 30, 40 na afikiri. Si uko na ngoja yako hapo hiyo na hajaoa. Leo simama kwa nafasi tumefungua. Amen. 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 Kitambo, hata siku hizi si ni hata umewahi sikia saa hii siku hizi tangu wakati wa corona kufika saa hii. Unajua ile vita ya mpango ya kando imepungua. Si nyingi sana siku hizi na itaenda hivyo iishe kabisa. Akuya hata wakati kati ashughulikiwi. Wacha wakando sasa. Hata huyu hapa front line hapa. Ni matatizo tu. Anakula maeo na yule mwingine anakula njaa. Ulevi. Wanakula. Unajua watoto wadogo kama hawa na si huyu hawezi fanya hivyo. Lakini nimeona watoto wadogo kama wanakula hiyo kitu. Do you think atafikisha atakuwa na mawazo ya kuwa na boma wewe? Maana anajali tumbo yake tu. Nikishiba ni hivyo. Niliona mwingine saa moja yani kwa chai chake ni kadhangu. Mwambie, "Have you got baso kwa nera leta ndugu hivi nguo noze matilio." Sasa ameanza kukula na aina kale ka kitu yake. Kimuza, "Mani, siku hizi unakula?" Anasema, "Unajua nimekuta hapa hakujafunguliwa na amekasirika ati ni kama ananunua chakula ya nyumbani." Too much drunkenness. Ni hivyo covenant. Unajua wazee walianzisha ya pombe na inaendanga ikigraduate. Yenda yongele to momentum. Inaendanga ikiongeza. Unaona hizi vitu nakwambia wewe cheka tu. Lakini ukikosa kushughulikia kwa watoto wako itakuwa na degree 2. Kwako iko na degree 1. Inaendanga ikiongezea nguvu tu. Amen. Amen. So it is better you deal with it now. Badala ya kungojea ati uone kama itafanya kazi. Shetani achezangi. Na sijaiona siku moja anacheza akiingia mahali ni kulipua. Lakini si kwako.
Amen. Inua mkono sema every hidden covenant. Every hidden covenant. Kila agano ya kishetani. Kila agano ya kishetani. Imeleta ulevi kwa familia yetu. Imeleta ulevi kwa familia yetu. Ninapoomba siku ya leo. Ninapoomba siku. Teketea, teketea, teketea. Teketea, teketea, teketea. Somebody say fire. Fire. Every hidden covenant. Fire. In your family. Fire. Causing drunkenness. Fire. Wherever it is now. Fire. We set it on fire. Fire. Somebody say fire. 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 Ulevi. Fire. Imekamata. Fire. Brothers wako. Fire. Baba yako. Fire. Ango yako. Fire. Makazini wako. Fire. Tunaichoma. Fire. In the name of Jesus. Na anytime unaingia hii kanisa, bebanga familia yenu. Bebanga ndugu zako, dada zako, makazins, uwatetee. Amen. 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 Unaambia Mungu kwetu hatutaki hii. Amen. Amen. Maana kwenu kukiwa na mtu mmoja anaenda kwa mganga anaharibu anga. Amen. Amen. Maana akienda apewe vitu kwa mganga anapeleka wapi? Si analeta hapo kwenu. So fight mpaka hiyo familia ya kwenu kila mtu aimbe wimbo wa Yesu Kristo. Aha. Na aokoke kuokoka ya ukweli. Mm-hmm. Na usitishwe na watu kwenda kanisani. Mm-mm. Kwanza wakati utaona watu wanakatalia hiyo makanisa ina story mingi kama hii yetu. Unajua kwetu kuna mambo mingi sana. Tuna ku anoint, tuna kukanyangisha mafuta, tuna kuosha, tuna kubatiza, tuna kupatia Holy Communion, tuna kupatia vitambaa. Karibu tukuchape viboko, maana tunakemeanga shetani. Hatutaki kuona unabeba kitu ya shetani. Aha. Amen. Amen. So mtu yote mnakaa na yeye naamini Mungu wako na anashuku Mungu wako na unajua uko genuine. Basi ujue huyo ndiye adui yako mkubwa. Aha. Number 3, numberless marriage breakups. Kwa familia kuna ndoa ama ndoa zimevunjika vunjika. Numberless. Wanaoa ni kuoa tu kule kwetu. Unajua sometimes mimi na ubiri I challenge those demons from my family. Mwanaume anaoa anafukuza, anazaa wana. Hata nilikutana na watoto wengine wa kwetu. Wakubwa kuliko mimi. Na ni wa brother. Na ni maendi yume ni nyonga. Na yote yangi meanoda. Adoge. Yue ndo mbea ni kuseo. Aye, aye. Beki lupa u, beki lupa u. Hata kama tunasema Bwana asifiwe, hapo iko kitu. Amen. Amen. So wakati unaona ndoa zinavunjika vunjika. Zinavunjika vunjika. Na wewe mwenyewe umeolewa na unasikianga kuacha ndoa ati uende. Nasikia nataka kuenda kwetu. Unaenda wapi weni? We unatumika. Ama wewe ulikuwa umekuja kwa hii ndoa kutopandia hiyo roho. Ukiingia kaa hapo. Na kama ulikuwa na mpango wa kutoa kwa bwana yako ama kuacha bibi yako, wewe unatumika. Nimevunja hiyo miguu hautaenda kaa hapo. Amen. Sema amen. Amen. Maana sasa utaanzia chapter nyingine ya battles zingine. Breakup of ama numberless marriage breakups. Sema kila roho. Kila roho inawinda ndoa yangu. Inawinda ndoa yangu. Wewe umetumwa na maangano ya shetani. Wewe umetumwa na maangano ya shetani. Fire is on you now. Fire is on you now. Chomeka na moto. Chomeka na moto. In the name of Jesus. Number 4. Too much poverty and slavery. Hii umaskini unaona ikiwa nyingi hivyo. Familia yote ati hakuna mtu anaweza kopesha mwingine 1000 bila kurudisha. Hii mzee tu anonana kwenye na paimu unenge ungengili mana ya watunga kikupatia nirudishia na inakuwa ni kesi. Hata 1000 ni nini? 1010 unasimama hivi unapatia mtu wa kwenu 1010 na una mind your own business na usikii kitu. Kama mujafika hiyo level, kuna umaskini umepigwa. Aha. Kwa anga yenu. Mm-hmm. Sasa unakashirika nini na ninakusaidia? Mm-hmm. Sasa unakashirishwa na nini? Kama unataka tukai hiyo ya kukopa kopa hapa. Familia yenu kila mtu anapiganga reverse call. Ukishukua simu, you are about to receive that call that will eat your M-Pesa balance even if Lisa. Na usikii kama kumuko kwa shida. Hiyo ndio inaitangwa extreme poverty. Unakopa mpaka credit, unakopa chakula, unakopa nguo, shuleni unakopa. Hai, hapana. Ambia mtu nimekataa hiyo. Nimekataa hiyo. Yaani kuna umaskini mwingine lazima uchukie my friend. Mm-hmm. Ati yule brother mkubwa aki
akipanda panda trosa ikikuwa 3 quarter anawajia yule mwingine. Mpaka itatembo kita kwa kitimba na kombiwa. Ai ngwe sindikwa. Hiyo ndio nitango maskini. Wengine hata wanashonelea mpaka nguo za ndani. Ah warembo unaona wanakaa hapa wako wakuonyeshe bra, bra. Utashangaa. Yao bado na magunia kwa huyo unono naye atafika. Hizi. Ai, chetani ni nani? Anawapamba hapa na ukiwaambia wakemeo maskini wanasema niko sawa. Amesahau ile nguo ya ndani amefanya repair. Umaskini. Sema roho ya maskini ishindwe. Roho ya maskini ishindwe. Unaona hao brothers wetu unaona hivi wako smart ati wamejispray. Ukaona hizo mbogo zao utashangaa. Zishara ruka. Azina ziko na ventilation kila mahali. Vesti zingine zilikuwa za white, saa hii ni brown. Ilikuwa ya white. Alivaa akiwa high school, ametoka high school, bado ndio anavaa na ni umaskini. Sema roho ya umaskini. Roho ya umaskini. Niwaachilie. Ati mtu mwingine unamuona kanisani yako very innocent. Amepiga shirt yake pass lakini hapa imeisha. Mimi sija kusema hiyo ndio nitangwa uma maskini. Lazima uichukie. Ukikosa kuiona na hiyo jicho utapambana nayo mpaka ukufe tu ukuje kuzikwa na nguo imeraruka hapo. Aha. Sema sio mimi. Sio mimi. Mnana uona nguo ya tembuka baadhi ya aibu ya neno hili. Aha. Tafadhali mbegu yote hii ndio mwana Mungu. Lakini na wewe ni nani? Ikiraruka hapo unapelekea fundi anabadilisha. Hapo panaenda na huko. Sijaza na sisi. Tunajua ku manage poverty. Instead of damaging poverty, we manage poverty. I pray for you in the name of Jesus. Amen. Never again manage poverty. Amen. From today, damage poverty. Amen. I say damage poverty. Amen. Sema roho ya masikini. Roho ya masikini. Roho ya utumwa. Roho ya utumwa. Niwaachilie. In the name of Jesus. Kwa masikini wa ajabu hata nyumbani kujenga. Sika na wadi mwesio kwa nando. Mel, land. Land kubwa hivi. Lakini tu nyumba wanajenga hivi. Hata tuingine tunajengwa. Ai, kia laki kiro wana nesu lobo. Keba luku. Withi ai mundu enu mba na wate bache. Na kita nyumba ya lumu itatu. Lakini ti nyumba ichu. Unajua siku hizi zile nyumba zinajengwa ndiyo zambusi. Aha. Nyumba yako usaidi kushika hapa ukiwa nyumba. Ebi na hito tu wakina haka stolo ni kanawa anekesi ya mbubu. Maiko, maimi omo. Maende lesia. Nyebe mizina habiku, onangadhi wa ndia. Leitha anisipa hapi usa ni anambaka anangiti. Hapa siwezi kukula. Na angalianga njiko. Najua hapa siwezi kukula. Amen. Amen. Ukiona njiko imewachiliwa. Ukitaka kujua nyumba iko na watu hapa ni sawa. Angalia njiko. Aha. Ukitoka hapo enda choo tu. Nyumba ya kujisaidia iko wapi? Uone tu. Ukipata ni ile choo inamwagwa itawamuuba hao yani. Eh? Alafu ndio neno wanaanza mundu akete hamba. Hapo kuna umaskini ya kupindukia. Mungu akusaidie utoke kwa hiyo umaskini. Amen. Kuna nyumba zinasaidia kujengwa vizuri. Amen. Namba ya kwanza ni choo. Amen. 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 Ya pili ni mbafu. Wezi yoga hivi ati na ukinuka hivi na uwene genza. Uwene kawe chao sikiru. Ati niko kwa mbafu. Niwa mbafu hivi. Aye wenza. Wenza mbafu. Wenza. That is the fact. Aha. Mbafu ni mahali unastahili unaogea. Na una change hapo hapo. Mafuta ya kujipaka iko hapo hapo. Kuna sabuni ya hapa. Na kuna ya kichwa. Hizi vichwa zingine munawasha na kipanga. Kipanga si ya kuosha nywele. Aha. Kuna sabuni ya kuosha nywele. Inaitangwa shampoo. Na si ya kupima na kamutungi hii imekuja huku ya shampoo inanuliwangu ikiwa packed. Aha. Maskini itatuachilia. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Maskini mbaya sana. Wengine ukitaka kujua maskini enda kwa bedroom. Sugilazi ya mtu kitandani. Hata mwenyewe akitoka kwa bedroom aingie sitting unasikia kila mtu chua. Ile shuka ya kulalia kwa bedroom ilionanga maji last year mwezi wa 7.
na nyibu omwe wa mwanzo rabigite nuno no emwe hiyo suka inakaanga 1 week unabandisha my friend inawezekana aha wale wanafanya hivyo ni watu amen wale wako na hizo vitu nasema ni watu amen unless uchukie na utake hiyo Mungu aweza akakupatia aha amen amen kuna sandals za bedroom na kuna zile za kukaa nazo city abilasio indevia lakini wewe ni nani akuniwo si andevia za nonyo za kanisani za bedroom ni moja na hiyo tumeaoko na miaka zaisi pesa nyingi uti aleta weke na bobodoka yani kitam yani ndio kiatu ipasuke chini itoboke uwezi wachilia hata ni shilingi yangu umaskini inaongeanga hivi aha acha kunichukia my sister nataka hii kitu tutokane nayo in slippers za bathroom mastokangi hapo sinakaa hapo na kama hamuna pesa nyingi muna inakuwa moja unajua kiwa bathroom na hakuna mtu anajua umevaa ya daddy ama ni ya mami ni wewe unajua maana uko peke yako aha sawa sawa so mnaweka hapo yani hiyo hizo ni viatu za isiwe itoka hapo haleluya amen na hasa zile zingine za kutoka si ya kila mtu yaro kila kiba acho so no nganyana watu mwandukani oo oh, oh, kani wongo yani kia tu ikimwe omu malo kani watuete lile oke nika nonge yati kani kombo umasikini ni mbaya mi nachukia umasikini amen na sita wa ipenda umasikini labda ni kurushia wewe bana uitaki tuchukie ni hii kitu mm-hmm. Unajua maandiko nasema aombae atafutae upata. Sasa kama hutaomba utajiri, utajiri si mbaya. Mm. Watu ndio wabaya. Mm. Roho ya utajiri ni nzuri sana. Inua mkono sema natamani roho ya utajiri. Natamani roho ya utajiri. Na ninapokea utajiri saa hii. Na ninapokea utajiri saa hii. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. So wakati unaona kuna umaskini wa hali ya juu na utumwa. Utumwa si zote tunategemeanga mtu mmoja. Mtu mmoja. Hata siku hizi wacha niachane na hiyo story. Nikifika hapo nasikianga uchungu mwingine mbaya. Tuwezi vinaitwa wakati wetu tukiwa wadogo, tulikuwa nakula chapati from December to December. Na hiyo wakati unga ilikuwa 70 bob kilo 2. Sasa hii iko 200 na tunakulanga kila siku. Uone ni umaskini ilikuwa inatusumbua. Sasa unataka ufanye hivyo? Ati utakula chapati dadia kitoka Nairobi. Lazima ukatae hiyo. Amen. Asubuhi unakula chai na chapati tatu. Mhm. Tatu. Hai, ya mwanona akumwai. Itatu. Ungeniambia moja ama nusu. Lakini scientifically you should eat well in the morning. Mhm. Unakula unashiba. Kuna jirani yangu huko Kavonzeni. Anachangamkianga ugali asubuhi na sukuma. Mhm. Na nyama. Kama kwangu kwa protein sukuma ngine kimo kwa kona to ya hotel, ti hotel. Ni breakfast. Mhm. Amen. Amen. Na kwa maana angeona amejenga mwili. Mhm. Jenga mwili alipo jini. Mhm. Lakini uma na sipeseo nikabaa kote ikimezuo ya ukajenga mwili. Ikimalizia too much property and slavery nimesema. Number 5. Selling properties instead of buying new properties. Wakati utajipata wewe ni mtu wa kuuza vitu saa zote ununuangi. Unauza mbuzi, unauza kuku, unauza shamba. Kazi yenu ni hiyo tu, mnauzanga tu, mnauzanga. Kuna covenant ina demand vitu zirudi mahali zilitoka. Unajua nimekuambia, ukitaka kujua family ambayo imejengwa kwa misingi mibaya, ni wakati the when parents exit. Mm. Properties exit too. Mzazi akiondoka vitu zinaanza kutoka. Mm. Ukitaka kujua hiyo brother yako mnasemanga kwa na majini kama ni ukweli. Ile siku atakufa muone vitu zimeanza kwenda ujue ni ukweli alikuwa na nini majini. Kwa hivyo wakati unajipata wewe ununuangi vitu ni kuuza ama ni kupewa. Wewe ni mtu wa kupewa saa zote upeanangi. Mm-hmm. Kuna kitu inakula wewe. Uh-huh. Leo tunapokunywa damu ya Yesu Kristo. Amen. Na kupokea mwili wa Yesu Kristo. Amen. Tunaingiza system mpya ndani yetu. Amen. Maagano ya kutuhangaisha. Aha. Itavunjika siku ya leo. Amen. Number 6, scattered families and no one is succeeding. Familia ambazo zimetawanyika na hakuna mmoja anaendelea. Have you ever seen a family
ambao hata uwezi kubali uitwe jirani yao. Maana haina test, haina ushuhuda anything. Naogopa kusema hii kwa sababu naweza kuwa nasema kweli. Bila siku utaona familia, wakati kumekufa mtu ndio njia zinatengenezwa. Tenga ngeiba hayo. Nomba nende hapa kwa langi na yae mewa. Na bae kalao mundu malo kwa waendete. Mumalo kwa kila mundu maenda hata nditi kuma sioka weo. Hizo nyumba nataka uangalia hapo kwenu. Hata geti ya kwenu kuingia, wacha gari kubwa, ekasia. Hii uka hai kusitu engombe, kulika. Ekasia, problem. Kamboya, mwengike kamobo usioka hato bihi. Mwinga anedhanzu. Mwabiwe na mwakimu andonge. Yesu Kristo, omu ndi ono kutoda siyo. Amen. Sema amen. Amen. Geti wacha kubwa hata kama uweki. Kama we utaweka mtoto wako, ataweka. Amen. Yeah. Fence, si lazima uweke hii chain link. Weka ndau. Hai. Si ndau si kwa hapa unakata, tuna unakuja, unachimbia. Sasa hii ni musimu ya kuweka fence. Unaweka ndau. Na mwiti yange itinene tono vitu ukaniangale ya kuwe ya thiasiana na inyasiana. Amen. Thiasiana umalo kite inyasiana alikite. Iyo ni mbure, iyo hakuna nguvu unatumia. Amen. Ni kuwacha tu. Amen. Amen. Lakini zile familia tuko nazo, tuko hapo. Hata kufagia compound yenyewe ni shida. Kuna watu wako hapa wasichana wajui kufagia compound. Mimi wakati nilikuwa mtoto mdogo, yule udogo yangu usinipimanisha na wewe kwa sababu mimi si wewe. Sawa. Shosho yetu alikuwa anatuamsha asubuhi. Wasichana wote kila mtu kifagio compound ifagiliwe. Bekala family inye mosiomwe. Tuwa nesikia ya school. Chai mtungi nusu. Na si watu wote ni wazazi peke yao. Yetu tusiseme tayari usaje. Chaini cha ndo hiyo. Tukipika kuku zetu ni hizi ama hizi. Hiyo se hata ile ya ndani ni ya wazazi. Wakitao na yeye kutoka sisi huko na lakini wanangu. Ezine yango. Ya anti. Ezine ya mami. Ije tu yeso bikiwa nongo, kanole obikiwa nondo, pe brother la munene. Lakini huko atesu. Hiyo ndiyo life tulikuwa. Na muzingo maau. Hatu utoka mbali. I hate poverty with passion. Amen. I hate it. Amen. Na zoezi pia mtoto wangu hizi. Kama hiyo kubwa itutoshei akulee hiyo mguu, mimi nitajipanga baadaye. Zoezi kubani, wakule hii. Hata niliona siku hizi hati hii. Hati inatolewa macho na inachemushwa. Na niliona si mbali, ni hata huyo mtu naweza msema ako hapa. Ukaje jongo, ukaje ile ndama. Sasa kichwa na niapaka unapea hao. Hata wao wajue mmechinja. Lakini naye umaskini ni nani? Anakuambia ni nyama na maibanda wa. Yaani unajua umaskini naongeanga kweli, unasikia vile inaongea na ujasiri. Unajua hapa kutoka ni ngumu. Hata mmenirudisha nyuma tena. Illiteracy in families. Watu awasomi na wataki kusoma. Have you ever seen families whereby munajuanga watoto wa hii familia ndio wanavutanga mukia shuleni? Mwiona hiyo? Kama mwienda shule, ni mwitha mwese klasi. Class 2, weka nakawala mwese, mana kwa nagusia usia ba. Ma mwese usia mama kusa, siyasema siyo kwetu. Siyo kwetu. Hii? Unajua miku na jawa nilisoma na hee. Tulikuwa tunajua tu. Hata ukakosa kufanya makaratasi yote na ufanye moja na yeye afanye yote bado utamkanyanga. Ah. Na tulikuwa tunajua watu hiyo familia. Uwezi niambie hiyo familia yote imekosa mtu mmoja mzuri. Ni kitu cha hapo kwao. Aha. Na kama kuna kitu ina hiyo kwenu, haki haita kukula. Amen. Tutaivunja siku ya leo. Amen. Mtu aseme fire. Fire. Sema kila roho ya kutosoma. Kila roho ya kutosoma. Maroho inanikamatia masomo. Maroho inanikamatia masomo. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Yaani watu wanakuwa hawashiki kitu darasani. Ujinga inakaa ni kama inherited. Na, yani to be true, kuna inherited stupidity. Hata huyu ni mwalimu anaweza akakwambia watoto wa hii familia tulikuwa tunawajua. Wanajulikananga. Lakini hawatakuwa wa kwenu. Amen. Mtu yote umeingia hii kanisa. Aha. The spirit of excellence.
Amen. Wisdom is coming upon your children. Amen. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Hii madhabahu mwaka huu wa 2024. Aha. Watoto wote wa hii madhabahu. Amen. Watakuwa vichwa sio mikia. Amen. Nimetoa roho ya kuvuta class. Amen. Roho ya ujinga iwaachilie. Amen. Mapepo inayoshika masomo. Aha. Ichomeke na moto. Fire. Tuseme fire watoto wako wakomolewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Dreaming with ancestors who died. Ukianza kuota na watu walikufa kitambo kwenu, unaambiwa these guys are visiting you to confirm whether the covenant is still existing. Mm-hmm. They are coming to empower you to keep on servicing the covenant. Wakati unaota na watu walikufa wa kwenu, wazee wazee, kuna kitu wanataka kuja kukupatia empowerment uendeleze. Mm-hmm. Panaweza asifiwe. Amen. Ni makosa sana kuota na watu walikufa. No matter vile ulikuwa unawapenda. Mm-hmm. No matter. The Bible says there is no fellowship between the dead and the living. Mm-hmm. Hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio uhai. Hata kama ulikuwa unampenda kama nini, anytime anakutembelea kwa ndoto is a trouble. Mm-hmm. Is a problem coming to you. Aha. Either there is an unbroken covenant between you and that person. Mm-hmm. Ama yeye mwenyewe kuna hiyo covenant ilikuwa inaendelea, amekuja kupatia support fulani. Have you ever not heard about people ambao wanasema mama yangu anakuja ananiambia wakati wa mvua nipande ndooko pale chini. Hapa katikati nipande mtamu. Na anafanya hivyo mama yake anamwambia kwa ndoto. Na ukimwambia kitu kingine hawezi sikiza. It is an inherited evil covenant. Mm-hmm. Ni kumaanisha that hiyo shamba unaona anapewa instruction vile atapanda, it was dedicated to demonic world. Mm-hmm. Mimi nimesikia juzi pastor mwingine alikuwa anapeleka mbegu kwa mganga itibiwe ndio akuje kupanda. Amen. Amen. That means kama hiyo shamba utakuja kupanda na uvune, lazima na wewe ukue na covenant na hiyo madhabahu yake, maana asha covenant na kaidedicate hiyo shamba kwa hiyo mashetani. Mm-hmm. Amen. Amen. Unajua mbegu ni mbegu. Hii mchanga ukiweka mbolea na ufanye vile inasaidia kufanya, unaweza panda mahindi hapa na izaa. Lakini kuna wengine anajuanga hii mbolea yangu. Hata ukipanda nini haifanyangi. Usionange kama ni kawaida. Ni dedication, ifo dedication inaendelea pale. Mm. There is an instruction and a covenant empowering your shamba. Mm. Ndio naona wanakukontrol ndio ufanye vile walikuwa wanafanya. Amen. Amen. Thank God because of this church. Amen. Wakati mtumishi wa Mungu alituleta hapa, alituambia msiende kama wale, mkienda kama wale ile mashetani inawasumbua ama ile mashetani iliwashinda, hata nyinyi itawashinda. Badilisheni hii kitu. Wekeni ibada Saturday. Amen. Amen. Mkiweka Sunday kuna watu wao ruhusiwa kuja hapa Jumapili. Mm. Maana hao wengine wameshikwa na mashetani na ika covenant. Sunday. Sunday. Unajua kwa nini inaitwa Sunday? Do you know why we call it Sunday? Do you know? Aya, hakuna mtu anajua kwa nini inaitwa Sunday. Do you know why? Eh? Inaitwa Sunday kwa sababu kuna watu walikuwa naabudu jua hiyo siku. Sunday. Alikuwa ni Mungu wa jua alikuwa naabudu hiyo siku. Na ndio unasikia kuna watu wako na wazimu ya wanasema siku ya ibada ni Saturday peke yake. Hizo siku zingine sijui, yani wanasemanga Pasaka ni siku ya Saturday. Ndio unasikia. Mimi nasema ni Ijumaa Friday. No, our God is unlimited. Mm-hmm. Hata hii ibada tukaweka Monday, Mungu atatembea tu. Amen. Maana Mungu wetu hawezi akazuiliwa na siku. Mm-hmm. Lakini ukijipata umebanwa mahali hapo, kuna covenant you are servicing unknowingly. Mm-hmm. Amen. Amen. Mtu mwingine aseme my father my god. My father my god. Deliver me today. Deliver me today from evil covenants. From evil covenants in the name of Jesus. In the name of Jesus. Now the next number, naongea kuhusu signs of an evil hidden covenant. Similar demonic afflictions to males and females in a family. Ukiangalia uone katika familia yenu kuna similar demonic afflictions. Similar demonic afflictions ni nini? Wanawake kwa hii familia yetu huwa wanapitia 1 2 3. Na wanaume yao ni hii.
na si vitu nzuri, ni vitu mbaya mbaya. Unaambiwa there is a covenant empowering evil patterns. Na nilikuambia evil covenants creates evil patterns. Wanawake hapa kwetu wanazaanga na CS. Wanaume hapa kwetu lazima aoe bwana bibi ya kwanza, akose kuzaa afukuze, na akioa pili ndio watazaa. Is a pattern powered by an evil covenant. Hapa kwetu mtoto wa kwanza lazima awe na hii tatizo, na hii tatizo huu inatolewa na so and so, na ni wote. Amen. Second born, yani kuna vitu unaangalia unaona hii kitu nika kitu ya hapa kwetu. There is an evil covenant and you need to work against it. Kama utaifanyia hivyo, wale watakuja nyuma utawaachia kazi nyingine. Afadhali uifanye saa hii au wengine wakuja kufanya vitu zingine. Sijui kama kuna mtu anasaidika leo. Yes. By the way, kufika hapo nani anasema kuna kitu ameona kwao hapa lazima hii. Mkono juu. Okay. God bless you. The next number, when there is parents disappearing with their wealth at death. Hiyo nilikuwa nimesema. Wazazi wanapotea na mali yao wanapokufa is a sign of an evil hidden covenant in a family. Aha. When you dream while fighting and fly to escape your fighters. Ukiota unapigana, unaruka na mabawa, unahepa wale wanakupiga, unaotanga ukipigana na watu, unaotanga ukipaa na mabawa. Next week tutakuwa na deal na dream, dealing with the dream criminals. Friday, Saturday and Sunday, don't miss, because let me tell you, watu wengi saa hii kile wanapitia waliota. Yeah, kile unapitia saa hii uliota, kwa sababu watu hawaelewi ndoto. Wengi wametumbukia kwa matatizo ambayo haina mwisho. Maana watu hawaelewi ndoto. Mimi ni pastor, napatanga watu wengi wananitumia, pastor niliota na nakupatia interpretation ambayo hata ikaribia na hiyo ndoto. Kwa sababu haelewi vile ndoto huwa inatafsiriwa. We don't interpret dreams depending on our minds. We interpret dreams depending on revelation and a fresh one. Yani titu ngelela umunga naona bio naoti we ya nonona wiba ngaonenge interpretation yangu na wanyua uni kesho anakuja niambia niliota nikikula nilikuwa hapa na umpatia a very different interpretation na ile yangu, kwa sababu it depends on the revelation for that dream. Kila ndoto iko na ufunuo wake. Amen. Amen. So wakati unaana unaota unapigana na watu, unaruka na mabawa, unajaribu kuepa wale walikuwa nakupiga. It is an evil covenant. It is an evil foundation against your destiny. Amen. Amen. Wapo mmoja hata ndoto ya kuruka na mabawa. Mnyota ukipigana na watu. Unaona hapo ulikuwa unaona unaruka na mabawa, unaambiwa the foundation is shaken and there is no justice. Most of those who dream wanapaa, angalia kwenu utaona misingi miovu, utaona mashetani, utaona tu direct useme. That is our direct interpretation. The next thing, unending nightmares and terrifying dreams. Unaotanga unending terrifying dreams. Kila mtu uota, hata mimi uota, hata bishops, pops, father, reverends, apostles, prophets, kila mtu uota. Lakini kuna hao watu ambao wanaotanga ndoto za kutisha. Tunawaitanga vagabond dreamers. Vagabond dreamers ni wale watu wanaotanga ndoto 20 usiku moja. Nikaota nikidungwa na kisu, nikatoka hapo, nikitembea, nikaona askari ndio wanataka kunipiga na bunduki. Nikaota tena, nikajiona nyumbani, mama yangu akachukua kisu ya mboga, akataka kunidunga. Nikaota anaota ndoto 20 na zote za kumaliza yeye. Vagabond dreamers, they need immediate deliverance. Maana vida anaendelea kuota, hiyo kitu inakuja inajenga madhabahu. Ndoto yote utaota na ijirudie, uote leo, ukae wiki moja ama mwezi moja, na uote the same dream.
unaambiwa hii ndoto ni very serious na iko na madhabahu, na ndio hii ndoto itoke unahitaji kutembelea madhabahu, uconfess kwa hiyo madhabahu, na uitolee sadaka kwa hiyo madhabahu, na ukombolewe utenganishwe kwa hiyo madhabahu. Amen. Umenielewa? Yes. So si kawaida kuona unaota, iwe nzuri ama mbaya. Pastor, kila naota nikiwa na pesa, hata nikakaa tena nikaota mtu mwingine amenibariki na pesa. Usiamke na unapiga magoti unasema oh my god money is coming. No, go to church, confess that dream, be prayed for, itolee sadaka. Hiyo ni kumaanisha there is a blessing in your realms, na inakutafuta, inatafuta landing zone, lakini haijapata platform. Mm-hmm. Amen. Amen. Unapoitolea dhabihu, mimi naambianga watu kitu yote nzuri mimi huwa naota huwa natolea sadaka. Mm-hmm. Kitu nzuri natolea, mbaya natolea. Siku moja niliota mtu amenibariki na 500. Na nikaamuka, it was on Saturday. Nikaenda nikachukua bahasha, nikatoa fungu la 10 ya 50 bob. Si niliota nilipewa 500. Si fungu la 10 ni 50. Nikatoa hiyo Sunday. Nikitoka kwa ibada hivi kagrama mtu, umepotea bwana. Hata nasikia kubariki, akanipatia 500. Sasa kama singefanya hivyo, singepewa, maana Mungu ananiambia hii ni yako, lakini kuna njia za kupokea. Amen. Amenielewa? Kama uko hapo na unawatanga na pesa, wacha kujikanyangia. Wacha kujizuia baraka. Wewe ndiye ujui njia ya kuteremsha hiyo. Itolee sadaka. Amen. Itolee hata kama itoki, hata kama ikuji, ifanyie ibada mpaka ifike mahali iseme enough is enough, acha niende. Amen. Tisika na umeisumbua mama yako na kitu ama baba yako. Tuliambiwa school fees. Mpaka akakwambia, "Wait, enda, unaisie." Hata Yesu alipeana mfano Luke 18. Akasema there was a wicked judge and this woman was demanding for justice and she kept on visiting the judge. Hata kama wakili alikuwa mbaya, mama huyo aliendelea. There is persistence that brings things into existence. Amen. Kuna ile kusukuma inafanyanga vitu zifanyike. Amen. I pray for you in the name of Jesus. Amen. May God give you ability to persist. Amen. Until you have existence of whatever you desire. Amen. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. How to break this covenant? Number one. Nataka tuingie kwa maombi lakini kuonyesha vile hizi vitu huwa zinafanyiwa. Now this is not a matter of prayer. This is not a matter of fasting. Nilimesikia watu wengi sana. Na nimesikia familia nyingi sana. Watu hawajui vile Mungu anafanyanga kazi. Amen. Amen. Kuja kija. Angalia hivi. Weka hii mikono hapa kwenye kishikanisha. Tuassume huyu ni mtoto na amefungwa mikono yake na kamba hivyo. Si ndio? Yes. Alafu sasa anaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, naomba hiyo mikono yangu ifunguliwe. Na kuna mtu mwingine hapa ametumwa akuje kumfungua. Lakini yeye anaomba anasema Mungu nifungue, Mungu nifungue, Mungu toka mbinguni, kuja unifungue Mungu, Mungu. Shuka ukuje unifungue nimefungwa. Na kuna mtu hapa. Atafunguliwa na Mungu ama atafunguliwa na mtu? Si lazima kuje mtu, maana mimi naamini si Mungu alimfunga, ni mtu. Amen. Amen. So anahitaji mtu akuje amfungue amwambie nimekufungua. Amen. Sasa let me bring my point. Tulia tu. Point yangu ilikuwa hii. Familia nyingi zimefungwa na covenant za kwao, wanafanya hivyo. Wamefungwa na wanasema wacha nitufunge na tuombe tu hii madhabahu ivunjike. Mufunge. Nyinyi. Haya, endeleeni. Unless muite mtu nje ambaye hajafungwa akuje kuwafungua. Mutafunga, mutafungua, mutakaa tu hapo kwa kifungo. Mm-hmm. Ujue wewe si Paulo na Sila. Pareza spiwe. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza yote ikawa wazi. Jumuika hata Paulo na Sila, lakini mwema wewe ti apostle Paul, na wewe sio Silas. Mm. Wewe ni wewe. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Look at. Mukijipata kwenu kuna such kind of a covenant, don't fast and pray. Amen. Amen. Otherwise, when you do so,
God is taking you as ignorant guys, arrogant people, stupid people, people who don't understand things of the spirit. Mungu wakati aliona wana wa Israeli wamefungwa Misri, aliwaambia wafunge waombe. Hello. Aliwaambia wafunge na waombe kule Israeli kwa sababu wamefungwa na wa Misri. Alifanya nini? Alituma nani? Eh, sasa mokiriala isikwenu kuna kitu muna atafutanga Musa. Musa, kuja. Vanessa Steve. Sasa watu wengi wamesumbuka, unajua Mungu hawezi kuja kwako kama atumi mtu. Na hivyo shetani alituma mtu akaleta shida kwenu, naye Mungu lazima atume mtu akuje kutoa shida. Amen. So most of the people who are suffering, including servants of God. Utasikia ati mtumishi wa Mungu niko kwa mlima inaomba siku saba kanisa yangu ipanuke. Utashindia hivyo? Enda kwa mtu ambaye kanisa yake imepanuka. Enda kuombe hiyo kitu ako nayo, urudi nayo kwako, yako itapanuka. Amen. Unasema amina. Amen. Watu wangu wa security wako wapi jamani? Security please. So watu wengi wamefungwa na vitu za kwa sababu hawaelewi vile zinafanyangwa. Munaitanga Musa. Kazi ya Musa ni rais. Rubeni, usilaaniwe tena. Pokea baraka. Hivyo tu, unless you honor the people God has honored, you will never come out of bondage. You will never. You keep on fasting. Keep on praying, even speak in tongues of angels, tongues of fire, unknown tongues, foreign tongues, whatever you call. Lakini kuna sehemu ambazo you cannot take yourself out of those levels. Unless uite mtu ambaye amepita hiyo. Amen. Umenielewa lakini? Yes. So kama kuna kitu ina hiyo kwenu, wacha ina hiyo mambo ya undini. Unajua tunaweza tukafunga, tunaweza. Mtu mmoja nilimwambia shida ya kwetu. Akaniambia, umefanya vizuri sana mtumishi wa Mungu, umetufungua macho. Hii kitu hatukua tunaiona. Hii sasa kwa sababu tumeiona, situchukue siku tatu tufunge na tuombe hii kitu itoke. Nikamwambia nyie fungeni, mimi siwezi. Ma mtu hajifunguangi. Ng'ombe iwezi kujifungua. Ina Yesu alisema mtaona punda imefungwa hapo, mwende mfungue. Singejifungua. Lakini alitumane kafanye hivi. Ikafunguliwa. So mkijipata na hizo vitu, wachaneni na mambo mingi. Tafuteni mtu akuje awafungue. Amen. Na huyu mtu kuna vile naye huwa anapokelewa. Nilikusomea story ya Jephthah. Walimwambia wewe enda, alipoenda wakangundua yeye ndiye ako na funguo zetu. Siku ya kumwendea kuja kuwafungua, walimwendea na zawadi. Numbers 22. Walipoona Waisraeli ndio wanakuja, wakasema twende kwa Balaki. Balaki akasema na wazee wa Midian, twendeni kwa Balaamu na tumpelekee ujira ndio asimame alaani wana wa Israeli. Kuna vile wanaenda yango hawa watu. Sauli wakasema na mtumishi huyu, twende kwa nabii atuambie punda ziko wapi, lakini tutampelekea nini huyo mtu? Kile kitu mnaendanga kwake nacho ndicho kinafunuanga roho yake. Mafuta ile amebeba, milango inafunguka. Amen. Leo ninakuja kwa familia yenu kiroho. Amen. Every evil covenant in your family. Molesting your lives. Interfering with your manifestation. I break it as you shout fire. Fire. Unaposema fire, hiyo ninaivunja leo. Fire. In the name of Jesus. So number one, identify the problem. Amen. Jua hapa kuna shida. Jua tunahitaji msaada. Tafuta msaada. Number 2, repent. Na huyu mtu anakuja ndio anawaongozanga kwa hiyo ibada. Semeni Bwana Yesu. Kwa sababu mnatumia anga yake si yenu. Ya anga yenu ni ndogo. Hii ni Mungu. Sasa ni Mungu mbele wa Mungu. Yes. Utumia anga ya ulaa advantaged. Eh? Nilikuambia covenant ni mtu mdogo anashikana na mtu mkubwa. Amen. Ndio ampandishe hapo kwa ukubwa. Amen. Kwa hivyo mnakubali sisi hii hatuwezi tukajitoa. Tutafute mtu mkubwa alafu tutumie yeye. Ndio hatu sisi tunamtegemea Yesu, maana we are weak without Jesus. But when we have Jesus, he is going to pull us from down up where he is. Nisome Matthew, John chapter 3. John chapter 3 verse 14 to 21. Nataka usikize hiyo scripture vizuri.
Mana, I want us now to break the evil Eden covenants. Ziko lakini hazina nguvu, tutazimaliza leo. Amen. If you believe, kama uko na imani itavunjika leo. Amen. Lakini kama uamini, basi mimi nakufanya tu massage ya kichwa na mistari. Kuna master mbaye sio tuweka massage. Yote yawezekana kwa imani. Na hivi ni hatu wadhi na yule cha yenu kwa lakini kutuku kwa liti. Mama kubatize ya mambo kambe la mwenye. Amen. Padu mono ukie, uwezi toka hapa vile uliingia. Amen. Apana, hiyo tumekata. Tutasukumana kwa anga mpaka hizo vitu ziwachane na wewe. Amen. Auta angaika wewe. Amen. Na auta lipa madeni yao. Amen. Hallelujah. Amen. John chapter 3 verse 14-21. Kama vile Musa, alivyo mwinua juu nyoka wa shaba kule jangwani. Aha. Naye mwana wa mtu, atainua juu vivyo hivyo. Hivyo ndivyo leo tutamuinua Kristo hapa. Amen. Unajua kule jangwani, maandiko nasema walikuwa natembea, wanaumwa na nyoka, wengine wanakuwa wagonjwa, wengine wanavamiwa na mashetani. Lakini Musa alikuwa anainua nyoka ya shaba. Na mtu yote alikuwa anaitazama, alikuwa anapona chochote alikuwa nacho. Amen. Leo namuinua Kristo kwa hii madhabahu. Amen. Nasema leo tunainua Yesu mahali hapa. Amen. Yeyote atatazama Yesu kwa hii madhabahu. Amen. Chochote kinamsumbua, kitamwachilia. Amen. Hallelujah. Amen. Na hivyo ndivyo mwana wa Mungu naye ameinuliwa, endelea. Ila kila amwamini yeye. Ili kila anayemwamini awe na uhai wa milele. Awe na uhai wa milele. Kuanzia leo na I speak life. Amen. Life in your business. Amen. I say life in your academics. Amen. Life in your finances. Amen. Life in your spiritual life. Amen. I say may there be life. Amen. Let there be life. Amen. Life in your marriage. I see. Life in your relationships. I see. Life in everything that you do. I see. Nimeinua Yesu Kristo siku ya leo. Maandiko inasema ya kwamba Yohana 10:10. Oh yes. Mwizi uja kuiba kuwa na kuharibu. Lakini Yesu alikuja. Amen. Tuwe na wai na wai kamili. Amen. Ninaachilia wai kwako. Amen. Chochote unafanya kutoka leo. Let there be life. Amen. Let there be life. Arisi. Let there be life. Arisi. Let there be life. Arisi. Celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Yeyote atakaye mutanzama na amini, kutakuwa na wai kamili kwake. Kama walikuwa meinua covenant ya short life. Aha. Tunainua another covenant of long life. Amen. Walikuwa nasema watu wasikae masiku nyingi. Aha. Wewe utakaa siku nyingi. Amen. Walikuwa mesema watu wakae kwa madeni. Aha. Hautakaa kwa madeni. Amen. Walikuwa mesema watu wakae kwa magonjwa. Aha. Hautakaa kwa magonjwa. Amen. Kama unaamini mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Hallelujah. Endelea. Wale wataamini. Maana Mungu aliupenda ulimwengu. Hivi akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminiaye asipotee. Bali awe na uhai wa milele. Na nono ngaine wendiye nde. Maanenga ne kindles mwana wake. Ani wetu weyo mundi oba. Amen. Nikanolo mwetikala andaka. Let me tell you, you will never lose anything again. Amen. You will never lose anything again. Amen. Kama utamwamini Yesu Kristo, hautapotea. Amen. Na hautapoteza kitu leo. Amen. Huyo naye kuokoa atakusaidia mpaka mwisho. Amen. Kiona mtu ainui mkono, inua juu yake na useme haleluya. Haleluya. Na ukamate neema. Na kamata neema. Ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uhai wa milele. Endelea. Maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni. Na hakutuma huyu Yesu wetu ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Ili akuje kuhukumu. Mimi sijakuja kuhukumu wewe. Nimekuja kukuambia inawezekana. Amen. Inawezekana. Amen. Walifanya lakini hukumu haitakuja kwako. Aha. Yesu hajakuja kukuhukumu. Amen. Amekuja kukuambia imesamehewa. Amen. Na imeondolewa. Amen. Na ukiondoka hapa leo nakutabiria. Oh yes. Mwanzo mpya. Amen. Mwanzo mpya. Extension of blessing. Amen. Breakthrough after breakthrough. Amen. Testimony after testimony. Amen. Victory after victory. Amen. Riches to riches. Amen. Wealth to wealth. Amen. In the name of Jesus. Hakumtuma kuja kuhukumu. No.
alikuja kuambia kwamba inawezekana. Amen. Unaweza zaliwa kwa mganga lakini uganga ikose kukusumbua. Aha. Unaweza zaliwa kwa wachawi lakini wachawi wakose kushindana na wewe. Amen. Hallelujah. Amen. Endelea. Bali au komboe. Uh-huh. Anayemwamini mwana au kumiwi. Basi leo kuna mtu anakombolewa. Amen. Akuja kuhukumu alikuja kukomboa. Amen. Na nataka kuongea na wale wamekuja deliverance. Oh yes. Niwaambie your deliverance is today. Amen. Yesu amekuja hapa kwa biashara moja. Amen. Na nikukomboa mtu leo. Amen. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Oh yes. Kifungu cha 3 mstari wa 8. Amen. Anasema ya kwamba. Aha. And for this reason. Amen. What the Son of Man meant manifest. Aha. To destroy the works of the devil. Amen. Kwa jinsi mwana wa damu alidhihirika. Oh yes. Kuharibu kazi ya shetani. Amen. Laana ni kazi ya shetani. Aha. Umaskini ni kazi ya shetani. Aha. Magonjo ni kazi ya shetani. Aha. Kutoendelea ni kazi ya shetani. Aha. Ndoto mbaya ni kazi ya shetani. Aha. Nimesimama kuiharibu. Oh yes. Inaharibu yote itoke kwako. Amen. Itoke kwa anga yako. Amen. Itoke kwa watoto wako. Amen. Itoke kwa ndoa yako. Amen. Itoke kwa biashara yako. Amen. Itoke kwa afya yako. Amen. Kila kazi ya shetani. Aha. Maangano ya shetani. Aha. Nimekuja kwa jina la Yesu. Amen. Ninayaharibu siku ya leo. Amen. Kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Sema fire. Fire. Pe Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Alifanya hivyo ili aukomboe. Leo kuna mtu anakombolewa. Amen. Unajua nimesikia mbingu za Bwana zimeanza kufunguka tena. Amen. Kuna familia itakombolewa. Amen. Mutatafuta hiyo mashetani hamtaiona tena. Amen. Mume wako atakombolewa. Amen. Mke wako atakombolewa. Amen. Watoto wako watakombolewa. Amen. Mifugo yako pia itakombolewa. Amen. Nyota yako pia itakombolewa. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Hey, that is very powerful. Amen. Colossians chapter 2 verse 14. Having cancelled the charge of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us, he has taken away, nailing it to the cross. Alipopaa pale msalabani, alitoa hatia yote. Amen. Iliyokuwa imeandikwa kinyume na sisi. Amen. Hatia yote uliandikiwa na ngoka. Aha. Hatia yote uliandikiwa na shosho. Aha. Hatia yote uliandikiwa na mama yako. Aha. Ama na baba yako. Aha. Yesu aligogomelea msalabani. Amen. Na ukawekwa uhuru. Amen. Ukiamini siku ya leo. Aha. Kila hatia uliandikiwa. Aha. Hautatoka hapa nayo. Amen. Kwa hii damu ya Yesu Kristo. Oh yes. Na huu mwili wa Yesu Kristo. Oh yes. Kuna ukombozi leo. Amen. Kuna uponyaji leo. Amen. Mtu aseme haleluya. Haleluya. Hey, that is very powerful. Inasemaje? Alifutilia mbali ile hatia ya deni. Alifutilia. Alichukua hivi akasema hati mnasema asiendelee. Akarusha. Vile finance bill ilifutiliwa mbali, nafutilia ile yako hivyo. Amen. Nasema naifutilia kabisa. Amen. Walikuwa wamesema usielee hiyo, na hiyo ni takataka, hiyo natoa. Amen. In the name of Jesus. Amen. Alifutilia mbali hatia ya nani? Yangu na yako. Mm. Kuna hatia itatoka leo. Amen. Kabisa. Amen. It is not by might. Uh-huh. It is not by power. Amen. It is by the spirit of the Lord. Amen. Someone say hallelujah. Hallelujah. Endelea. Iliyokuwa inatukabili na masharti yake. Yaani iliyokuwa imetuwekea masharti, imekwambia a covenant is a restriction. Is a prohibition. Aha. Yani ni makatazo. Aha. Kuna vitu siliwekwa kwa anga yako sinakukataza ati usiendelee. Maandiko yanasema Yesu alizifutilia mbali. Amen. Kelele zao isikusumbue tena. Amen. Ndiyo mimi nakuambianga, hata wajiunge 100 kinyume na mimi. Aha. I don't care. Amen. Zilifutiliwa mbali. Amen. Na hapo mbele anasema ya kwamba na akatupatia ushindi mkuu. Amen. After today you are going to conquer. Amen. No demon will bring you down. Amen. No witchcraft will bring you down. Amen. No family foundation will disturb you again. Amen. If we are making it, you are going to make it. Oh yes. In the name of Jesus. Amen. Na nyinyi hata hamjawahi pitia vita. I think mimi ndio nimepitia the severest battles in this world. Mm-hmm. You can imagine you are a son of a priest. Amen.
You are a son of a priest. Your mother is also a priest. But when you decide to serve God, there's if this anointing is around, amen. No devil can stop you. Amen. Kama kola hazijatusimamisha, wachawi pia wameshindwa. Amen. Hakuna kitu itakushinda. Amen. Sema power, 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 power. Hallelujah. Amen. I was to my ameacha. Huko mbona basi wewe wewe ndio unisia hiyo pia wewe Yesu. Amen. Na hapa basi hiyo. Amen. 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 Hallelujah. Honest was a few. Amen. If you want to prove it, go try. Uh-huh. You know tomorrow was up. When do the window? Like with the window is a canakin to give us a way. Lakini bado vyo dhina. Wende ni watata vyo dhina. Muganga alipelekewa vicha kitui. Si ulisikia nikikwambia. Ikafika hivi akasema no. Ngoja kwanza. Nisaidie na namba yake. Akapewa. Utumishi wa Mungu. Songa kando na washirika tuongee. Naambia nimesonga. Nikaweka loudspeaker. Sasa, kuna mshirika wako ameniletea picha yako hapa, anasema ni kushughulikie. Nimemfanyia nini? Hai, amesema hiyo kanisa yako unaendelea sana na hataki kuona hivyo. Basi, unataka aje? Nataka nijue kama uko, unataka ni kuteremushe. Nikamwambia, kama uko na nguvu ya kuteremusha, usiombe ruhusa, wewe ungeteremusha jana. Muganga, tu, mpaka waleo na ngojianga, hata sijawi gongwa na kainzi. Uh-huh. Tangu tuongee, hata sijawi humwa na umbu. Hata sijawi humwa na sijui, hata sijawi sikia kama kuna kitu. No, tuima kia. Amen. Hata wa Yesu. Amen. Na wakikusumbua ndo uniletea picha zao hapa. Muna stuka. Hata shetani mwenyeo anajuanga tunamutafuta. Amen. Siyakuja. Devil, what is devil? Saiki naombanga hivi. Jana nilikuwa naombea kale kwa ofisi na nasikia kume yake kwa nyumba hivi. Yaani niwe akimtoka yani ula wendini wako. Mama wa mbaya Yuda. Amen. Simba wa Yuda. Amen. Mimi nataka ujue Yesu na ujue Yesu ashindangwi. Amen. Na hajawahi shindwa na hata anza na wewe. Amen. Mimi nasemanga kama wale wengine hawakushindwa wakiwa na Yesu, mimi sishindwi. Amen. Tutapelekana. Kama ni kukufa sawa. Aha. Me, I don't fear death. Amen. And I will never fear death. Amen. Hata nikasikia amekuja hapa akaniambia nimetumwa nikukujie, nitamwambia acha twende, hata sivai nguo nyingine. Twende na hii niko nayo. Aha. Hata sita brush meno ama nywele, twende. Sikukufa nikukufa. To die is a gain. Amen. And to live is grace. Ukianza kuongopa shetani ndiye anakukalianga ngumu. Lakini ukimwambia wewe kuja, hata mimi wacha nikwambie, hata tumana, hata fanya nini, hata mimi nashangaa. Kelele zingine za watu bure hapa, watu hawana mbele na nyuma, mimi hawezi nisumbua. Anajua, hiyo pastor, hata ndio wewe toka kanisa, wewe enda hata enda ukakufe wewe. Enda.
unajua vile anaongeanga, hata siwezi mimi ningeambiwa hivyo, siwezi toa sadaka, hata leo msitoe, endeni kabisa ndani mkakule na matumbo tu inone. Shida yako ni unone tu, uende Jehanamu, utajikaanga na mafuta yako. Amen. Amen. Ukiwa na Yesu usitukashtuka hivi kama mtu amebeba. Yesu ni kitu kingine tofauti. Yesu ni power. Amen. Hai. Hallelujah. Power. Amen. Leo mashetani wale walitumwa kwako, wale walijileta, hawatoki na wewe pale. Amen. Wataenda wote. Amen. Hallelujah. Amen. Usistuke. Hata ukisikia wamekuja waambieni ingieni ndani. Hata pasa nyumba yangu ina kanyango mabati. Wakikanyango unaamka unawahakishia taa na unawatandika viti. Karibuni huku ziti. Na unaenda unalala. Aha. Vitu vingine unaongopanga inazidi kuongopa wewe. Hadi basi nilisikia walisema, mimi hata usiniambiange vile walisema, wacha waendelee kubweka. Kama ako na nguvu ya kuja aniambie. Aha. Amen. Amen. Chana vile. Hadi upasta zui nini? Oh, mseseme mimi usinitetee, wacha kunitetea kwa watu. Wewe ukikuta wanasema wao waambieni ongezeni volume, pasta anapenda hivyo. Aha. Amen. Amen. Angalia mtu mwambie wachana na shetani. Mwambie wachana na shetani wewe. Wachana na shetani. Ulimkuta huku. Ulimkuta huku. Na atakuacha tu hapo. Na atakuacha tu. Kuna Mungu aliye ndani yako. Amen. Anasema ya kwamba wale wanaomuamini atawapatia uhai. Amen. Yaani kuna kitu ikiwa ndani yako usaini kuogopa. Amen. Usiniendae sokoni angaimba kwa kule mununi wanako. Mimi usifikirie ati ni ile siku nitasikia kutoka hapa ama Mungu aniambie toka hapa. Mwambie nipeleke Sudan. Hakuna makanisa. Unajua hao watu wanadharau Mungu sababu hawajiona real power. Ngivi kama pastor mwingine alienda nchi nyingine kuhubiri, akaambiwa no, huwezi kuja hapa kuhubiri unless you prove what you want to do. Akamwambia no, sasa endeni mnikusanyishie viwete na watu hawaoni, hawasikii, mwaweke kwa stadium ndio nikuje. Akamwambia na sisi tunakupatia condition moja. Ukuje peke yako. Usikuje na protocol yako na usikuje na pete. Wanasemanga hizi pete tumevaa ndio nguvu. Hata nimeitoa. Wanasemanga wake hizo pete ndio siko na pao. Akamwambia sawa, hata usivae saa. Akafika. Akapelekwa ndio hawa. Akasema in the name of Jesus, rise up and walk. Wow, yote wakainuka. Akamwambia wait a minute. What did you just say? I said the way you heard it. Akizunguka aongee na deaf. I'm hearing. I can hear. I can walk. I can see. Serikali kamwambia come. Now we want to speak to you. Now ulikuwa unasemaje? Kwambia nataka kuja kuhubiri hapa. Ulikuwa mnakataa. Unajua ni hizi nchi zinakataanga Ukristo. Akawaambia, wakamwambia sasa now we can allow you to come. Will you come? Akamwambia yes, I will come only with one condition. Yes. Stadium free on your bill. Akamwambia it's okay. Security free. Akamwambia it's okay. Amen. Hostels free. It's okay. Amen. Flight free. It's okay. Amen. Walimudharau lakini akimalizia wakamheshimu. Amen. Huyo ndiye Mungu tunataka. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu anaweza akajidhihirisha. Aha. Kwa anasema yeye kanisa yote wapi tukaletea mtu hapa atembee, akatembea. Tukaletewa mwingine aongee, akaongea. Aha. Tukaletewa kansa ikatoka. Aha. Wewe umekuja leo hata yako itatoka. Amen. Sio sisi, ni Yesu anayefanya kazi ndani yetu. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Bali mtu mwambie inawezekana. Inawezekana. Sisi nataka tuingie kwa maombi. How to break these things? Must be born again. No, the problem, believe in yourself. Usianze kusema kuna mtu mwingine. Unajua alimwambia Jeremiah, nataka nikutumie, akamwambia mimi ni mdogo, wewe si mdogo. As long as you have Jesus in you, you are a very big person. Amen. Kiongee hivi mapepo inatetemeka. Wanasemanga nabii ana heshima kwa juzi ilienda kwetu mahali pengine. Come out. Kaona kamutu pu. Toka ikapiga nduru. Haima sema no ni kwa mako. Aonde maila. Aonde maila. Amen. Na ni makuwa mno isitwa ni ya Yesu Kristo.
Uti vinya wangu ni Yesu. Amen. Maana kuna sema Yesu alipotoka pale wa Gerasa. Mark 5. Alikutana na mtu alikuwa anakaa makaburi. Alipomwona akakimbia akaanguka kwa miguu ya Yesu. Mm-hmm. Akamwambia come out. Akasema atutoki. Wewe ni nani? Sisi ni jeshi. Mko wangapi? 2000. Hayatokeni. Hapana. Kwa nini? Atataki kwenda kuzimu. Unataka kwenda wapi? Zile nguruwe. Hayatokeni. Kaenda kwa nguruwe. Hata mimi nitauliza maswali yote. Amen. Mko wangapi? Unataka aje? Mko na pesa? Tuwacheni pesa na muende. Pesa hawataenda nayo. Hiyo ndio inafanyanga tuinuke. Hakuna pepo ilikuja kwako itaenda na pesa yako. Amen. Pesa itakuachia itaenda vile ilikuja. Amen. Haleluya. Amen. Umaskini ni roho itaenda. Ndoto mbaya ni spirit itaenda. Kukataliwa ni spirit itaenda. Amen. Hiyo kutosoma class unashika kitu ni mashetani itaenda. Amen. Inua mikono sema baba yangu na Mungu wangu. Baba yangu na Mungu wangu. Niko tayari unikomboe leo. Niko tayari unikomboe. Na kila agano ya shetani. Na kila agano ya shetani. Inaonikalia. Inaonikalia. Ivunjike siku ya leo. Ivunjike siku ya leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Basi nataka tuingie hiyo session. Ya maombi. Na sisi hatulazimishangi maombi. Tunaombeanga yule anasikia anataka kuombewa. Ukisikia uko sawa. Ukisikia hauhitaji maombi. Masaa ya kuongea na wewe imekwisha. Ingia kwa kipochi chako, shika sadaka yako. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Andaa sadaka yako tu tunapoingia hiyo session. Tuombe ibada mbele za Bwana. Atakuongoza katika kuabudu. Tutamwabudu Bwana. Naye Bwana atasikia maombi yako, atasikia maombi yangu. Na atatenda jambo jipya leo. Tukiingia kwa maombi, nataka kwanza uombe Bwana ile maombi ya kusamehe. Bwana Yesu nisamehe. Wazee wetu walifanya na wako. Mimi ndio niko. Mimi ndio nimetokea kwa madhabahu. Naomba unisamehe kwa niaba yao. Kwa sababu mimi ni wa hiyo familia, unitumie mimi kufungua hii familia. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye upendo. Hata kutumia wewe tu. Usisikize sauti ya shetani ya kukuambia uwezi. The Bible says we can do all things through Christ who strengthens us. So uamini Mungu atakutumia wewe. Aongee hivyo tu, uendelee kuandaa sadaka yako tu. Wale unatuma kwa mpesa, wewe tuma tu. Wale mko nyumbani, wale mnataka mpesa, 0712 84 74 45, 0712 84 74 45. God bless you. Ruth Musyoka. Sadaka yako kupitia M-Pesa imefika. Neema ya Bwana ikuwe juu yako.
God bless you, blessing mwendwa. Sadaka yako kupitia M-Pesa imefika. Neema ya Bwana ikuwe juu yako. God bless you, Dorcas Mweni. Sadaka yako kupitia M-Pesa imefika. Neema ya Bwana ikuwe juu yako. God bless you, Felista. Sadaka yako kupitia Equity imefika. Naye Bwana aone nyumba yako siku ya leo. Awape ushuhuda ulio hai. Kila kilikula wengine hakina uwezo wa kuwakula. As you are touching this altar, may God touch your lives as well in Jesus' name. Basi kama umeishika sadaka yako na mkono, unaweza ukainua juu na ukanena na Mungu, umwambie, hii sadaka yangu ninapoitoa kwa haya madhabahu, naomba Mungu kanitetee, naomba Mungu kanisaidie. Agano lolote inanena kinyume na mimi kanyamazishwe siku ya leo. Every Eden covenant, inherited covenants, the covenant that I entered by decision, maagano niliingia kwa uamuzi wangu mwenyewe, na ndio inasababisha niangaike, ikapata kupotea uwezo siku ya leo. Maagano ambao Baba wa mbinguni niliingia kwa kujua na kutokujua, unconscious covenants, Lord, I pray that you are going to have mercy on me. Huruma zako zikanimulike siku ya leo. Hata ninapokula mwili wako na kunywa damu yako, Yesu, ukanihurumia siku ya leo. Ukanifungue, ukaniponye, ukanilegeshe kile ambacho nilipoteza. Maisha yangu yapate kuwa na ladha tena. In the name of the Lord Jesus Christ. La buza kata ya balabush. Zelibra hazo vikata. Talegra guska ikada ya manda labusha. Baba yangu na Mungu wangu, sadaka hii kupendeze. Sadaka hii iwe manukato. Niesabiwe haki mbele zako. Niesabiwe mwenye haki. Niesabiwe ukombozi. Unitumie mimi kuleta mwangaza kwa nyumba yetu. In the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit of God. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu haya nimeyatakasa kwa uwepo wako na nguvu zako. Na neema ya ukombozi, rehema zako ziwe mahali hapa. Tunapotoa sadaka hizi, naomba zikubalike. Milango ya ukombozi ifunguke leo. Kuna hidden covenant that may bring, that have brought terrible problems in our lives, in our families. Watu wengi wako hapo wanaangaika kwa sababu zile vitu wanapitia, waliingia kwa maagano kwa kujua ama kutokujua. Inaomba kupitia hizi sadaka, Bwana majeshi, ukafungue mlango wako, ukaachilie neema. Mtu huyu asiondoke vile ameingia hapa. Ukubali sadaka yake iwe manukato, ipokelewe na majibu yake yawachiliwe saa hii. Na napoingia pale katika session ya kuabudu, mbingu zako zifunguke, nguvu zako zitembelee, uponyaji utendeke hapa, miujiza isiyokuwa kawaida kwa utukufu wa jina lako takatifu. Sande maana umesikia maombi yetu na uko tayari, na tayari ushapokea sadaka zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na kuamini. Amen and amen. Unaweza ukaileta sadaka yako ukaiweka tu pale. Wale mnatuma kwa M-Pesa, God bless you. Rose, I believe that is Catherine. Sadaka yako imefika kupitia M-Pesa. Kama uko na fungu lako la 10 dedication unataka kutoa, hiyo ndio masaa. Yeah, leta kile unaleta sadaka zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inaombea huyu mama kwa sababu ya zaka hii ameileta katika hii madhabahu. Nasimamisha neno lako Ezekiel 44 that uzao huu unapoletwa shamba kwa gala lako ama kwa madhabahu, mtu awe na uwezo wa kukalisha baraka. And I speak blessing that will never end in your life, blessing that will never end in your children, blessing that will never end in your family, blessing that will never end kwa mifugo yako. Na chochote utashika na mikono yako kiwe kimebarikiwa. Maana leo hii nimeachilia roho ya baraka na ufanisi katika maisha yako. In Jesus name I pray. Amen and God bless you in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sadaka hii ya dedication, I pray in the name of the Lord Jesus Christ, anything that has been dedicated on this altar, may your mighty power intervene in our case. Be it an enemy, be it a good thing, I pray for divine intervention. Deal with this case today. And I stand in my position as a priest. Engage the altar now to react and deal with this case in the name of the Lord Jesus Christ. Matatizo, mashetani, covenant,
every demonic declaration, every satanic action, chitu chochote kilitendeka kinyume na maisha yake, it will never stand. And I command automatic reversal of every demonic battle, every evil arrow that was shot against her. I command its automatic reversal in the name of Jesus. Let there be peace. Let there be blessing in your life. In Jesus' name. God bless you. Baba, katika jina la Yesu, dhabihu hii imeletwa kwa hii madhabahu. Nimenena neema, kibali, roho ya baraka, roho ya ufanisi. Let there be success in whatever you do. Let the blessing of the Lord manifest powerfully in your life and in whatever you do. Katika jina la Yesu Kristo, kuwe na kuongezeka, kuwe na kufanikiwa. Hii madhabahu ikutetee. Any man who will try to stand against you, any woman who will try to stand against whatever you do, may this altar attack them left, right, and center in the name of Jesus. May you be advantaged by the grace on this altar to succeed, to prosper, and to be established in whatever you do. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you. God bless you. Kama umetoa sadaka yako, Mungu akubariki. God bless you so much. We are breaking for a short break. Then we are coming back for a very powerful session. Be there. Join us katika ibada ya kuabudu na kuomba. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana ikutoshe. Bye bye for now. Let's meet after just a short break. Don't go anywhere. Nikubadilisha camera tukuje hapo in Jesus' name. God bless you.